tunakutazama wewe tu Yesu. Uzima wetu ni mikononi mwako Baba. Maisha yetu ni mikononi mwako Yesu. Wewe ndio tunaachia wewe Baba. Wewe ndio tunakuachia Baba, tutazama mbele zako asubuhi ya Tunakutukuza, tunakubariki Bwana. Asante kwa sababu ya asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya neema umetupatia Bwana kuwa katika nyumba yako. Asante kwa sababu ya kila mmoja ambaye amekuja mahali hapa. Ninaomba kwamba Bwana ukatuzungumzie. Asante kwa sababu ya ibada hii. Asante Bwana kwa sababu umetusaidia na kutupigania katika njia zote, umekuwa katika upande wetu. Na nakushukuru kwa sababu ya kila mmoja ambaye ameingia ndani ya nyumba yako Bwana, tukiwa na matarajio kwamba katika siku ya leo itakuwa fema pamoja nasi. Jina lako lipewe sifa, jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe, kwa kuwa wewe ni Bwana. Kando yako hakuna Mungu mwingine. Wewe ni muweza, wewe ni mwenye mamlaka, wewe ni Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Wewe ni Mungu ambaye unayetuponya magonjwa yetu yote na kutusamehe makosa yetu yote. Naomba kwamba katika wakati huu hebu na uende unene pamoja na kila mmoja ambaye Bwana ameingia katika nyumba hii. Jina lako litukuzwe na libarikiwe milele yote, maana ni mwema. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, na mtu wa Mungu asema amena. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Namshukuru Bwana kwa sababu ya nafasi ambayo ameweza kutupatia kuingia katika nyumba ya Bwana, hasa kuona siku ya leo ambaye ni Jumapili ambaye Bwana ameweza kutupa tukaweze kuwa katika nyumba yake. Tumshukuru, tumuinue, tumbariki na tukaweze kumtukuza katika kila njia kwa sababu ya wema wake. Kwa sababu ya muda ningependa niweze kuingia katika kusoma maandiko, maana muda wetu umeenda, ni saa 3:44 na naamini kwamba kuna wengine bado hawajaingia hapa. Ni vizuri tufuate mpangilio, tufuate ratiba ya kanisa ndio tuweze kufikia mambo mengine, ili jina la Bwana liweze kubarikiwa. Na tunapokuwa hapa ndani ni vizuri watu wote waingie ndani ya nyumba. Labda kama kuna watu wako pale nje waingie ndani, maana tumekuja katika ibada na jina la Bwana liweze kutukuzwa. Nataka nisome kutoka kitabu cha Luka mtakatifu mlango ule wa 19, na nitasoma mistari mijaje. Mstari wa 6, wacha nianzie mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Biblia inasema hivi: And Jesus entered and passed through Jericho. And behold, there was a man named Zacchaeus, which was the chief among the publicans, and he was rich. And he sought to see Jesus, who he was, and could not for the place, because he was little of stature. They ran before and climbed up into a sycamore tree to see him, for he was to pass that way. And when Jesus came to the place, he looked up and saw him, and said unto him, Zacchaeus, make haste and come down, for today I must abide at thy house. And he made haste and came down and received him joyfully. And when they saw it, they all murmured, saying that he was gone to be a guest with a man that is a sinner. And Zacchaeus stood and said unto the Lord, Behold, Lord, the half of my goods I give to the poor. And if I have taken anything from any man by false accusation, I restore
him fourfold. Verse 9, and Jesus said unto him, this day is salvation come to this house, for as much as he also is a son of Abraham. Verse 10, for the Son of Man is come to seek and to save that which was lost. Amen. Baba, nakushukuru kwa sababu ya andiko hili nimelisoma. Kwa muda mfupi naomba kwamba ukanitumikie weze kuajilia kile unataka mtu apate katika madhabahu haya. Ni wale walio karibu na wale ambao wako mbali, ninawaombea ukaweze kuwasaidia. Nena pamoja na mioyo yetu, tusaidie tukaweze kuwa na mtazamo tofauti katika maisha haya. Asante kwa sababu wewe ni mwema na kando yako hakuna Mungu mwingine. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Mahali tumesoma Biblia inazungumzia kuhusu mtu mmoja ambaye anaitwa Zakayo. Zakayo alikuwa ni mtu mtoza ushuru, na Biblia inasema kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa tajiri sana, na kwa sababu hiyo aweze kumuona Yesu ni mtu wa jinsi gani. Alipotaka kuona Yesu ni mtu wa aina gani ama wa jinsi gani, ikabidi ambao anaitwa mkuyu, na alipopanda akawa anatamani ili Yesu anapopita aweze kumuona, amjue. Lakini kwa sababu Kristo anajua mambo yote, alipofika katika ule mtu mkuyu akatazama juu, akamwambia Zakayo, mimi ni mgeni katika nyumba yako. Na Zakayo akashuka chini, na aliposhuka chini wakaanza safari moja kwa moja wakienda katika nyumba ya Zakayo. Kulikuwa na Mafarisayo, kulikuwa na watu ambao ni wa dini. Walipomuona Yesu akiwa anaenda pamoja na Zakayo, ameambatana pamoja na Zakayo kwenda kwa nyumba yake, wakaanza kulalamika. Wakaweza kusema kwamba tazama, huyu ambaye alikuwa anasema yeye ni mwana wa Mungu ameweza kuanza kuwa mgeni wa wenye dhambi. Na Biblia inasema kwamba wakaenda, walipofika katika nyumba ya yule Zakayo, Zakayo akamwambia Bwana Yesu, ninaomba nikaweze kurudishia mtu yeyote, ama nataka nipeane mali yangu kwa watu ambao ni maskini, na kama kuna kitu niliweza kunyang'anya mtu katika njia ya uchanja ama kwa ukora ama kustaki mtu kwa uongo, ninaomba nikaweze kumrejeshea mara 4. Na Biblia inasema kwamba pale katika mstari wa 9 ama wa 10 Yesu akasema tafuta kilichopotea na kukiokoa. Na walipokuwa wanamtazama Zakayo, waliona ni kama mtu ambaye muona kama ni mtu mwenye dhambi mno. Maana Mafarisayo walikuwa watu wa kutaka kujiweka mbele, watu ambao walikuwa wanaweza kuhukumia wengine wakiwaita wenye dhambi, watu ambao machoni pa Mungu wakawa wameamua kwamba Zakayo hawezi kubadilika. Maana walisema tazama lakini Mungu Yesu akasema mimi kilichopotea na kukiokoa. Nimekuja
ya leo kwa muda mfupi, maana muda wetu umeenda, nikwambie vile watu waweza kukuona, Mungu anaweza kukuona njia nyingine tofauti. Walimuona Zakayo kama mwenye dhambi, lakini Yesu akamuona kwa Ibrahimu. Maana nilikuja kutafuta kilichopotea na kukiokoa. Mission ya Kristo kuja katika dunia, hakukuja aweze kuhukumu wanadamu. Hakukuja ili aweze kukata kesi kwamba huyu hawezi kubadilika, lakini alikuja kukiokoa kilichopotea wa Mungu. Kwa hivyo asubuhi ya leo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nataka kusema kwamba yale ambayo Mungu anataka yafanyike, kama vile alivyoenda akaweza kumchukua na Zakayo akaweza kuenda pamoja na Yesu mpaka kwa nyumba yake, na alipofika kwa nyumba yake akatupu makosa, akasema ninataka nirejeshe mtu yeyote niliyemwibia, mtu yeyote niliye mustaki kwa uongo, nataka niweze kumrejeshea kila kitu. Na akawa amekubalika machoni pake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika asubuhi hii, kuna yale ambayo Mungu ako nayo katika maisha yake, ama katika anatarajia yakafanyika katika maisha yako, lakini hayako kwa watu wale ambao mko pamoja na wao. Mafarisayo kuwa wanajua za Zakayo, lakini hawakuweza kumsaidia ama kumsamehe, lakini walikuwa ni watu wa kustaki. Ndio natakuwa na nekeiga. Inawezekana kuna njia ulikuwa unaonekana samani, kuna njia watu walikujua, kuna njia ulifanya mambo na ikajulikana, watu wakajua kwamba wewe ni mwenye dhambi, labda wewe ni mzerati, wakasema kwamba wewe ni mchawi, wakasema kwamba wewe ni mtu wa kudanganya, wakakujua katika njia nyingi. Hawajui kwamba katika njia ambayo umekuja katika nyumba ya Bwana, njia umeweza kukutana pamoja na Kristo, amekubadilisha. Kuna watu wengine hata mtu akihubiri hawawezi kusema kwamba wanamjua vile walivyomjua zamani. Hawajui kwamba Mungu ni Mungu wa kubadilisha watu. Mungu ni Mungu wa kusamehe. Mungu ni Mungu wa kuinua. Mungu ni Mungu wa kubadilisha maisha ya watu, kutoka watu wabaya wanakuwa watu wazuri wanaompendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo usikae na ile historia ya zamani. Kuna vitu Mungu amebadilisha. Alibadilishia Zakayo, anaweza kubadilishia na wewe. Alibadilishia yule anaitwa Saul, akamuita Paul. Alibadilisha historia yake, na alipobadilisha historia yake vitu vikabadilika. Kwa hivyo usikwame katika historia ya zamani vile ulikuwa unajua watu. Ujue kwamba Mungu ni Mungu, anabadilisha watu, anarekebisha watu. Siku baada ya siku, watu wanapoendelea kukua, wanaendelea kukutana pamoja na Mungu. Mungu anaendelea kurekebisha, anawafanyia ukarabati, na wanafaa katika ufalme wa Mungu. Wanaweza kutumika zaidi katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo Zakayo alikuwa ni mtu ambaye amejulikana kama mtoza ushuru. Hana nafasi katika ufalme wa Mungu. Hana nafasi kukaribia Yesu Kristo. Yaani kama ilikuwa ni watu kuzuia, wangemzuia asije Yesu akaende kwake. Lakini Yesu akasema mwana wa Adamu alikuja kutafuta kilichopotea na kukiokoa, katika jina la Yesu. Kwa hivyo hata kama watu wanajua historia zako za zamani, hata kama ulifanya dhambi gani, Mungu ni Mungu wa kubadilisha. Mungu ni Mungu wa msamaha. Mungu ni Mungu ambaye kwa uwezo na damu yake anaweza kufuta hayo makosa yote na upaki kuitwa mtoto wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ukiniona leo usinijaji na mambo ya jana. Ukiniona leo usifikirie kwamba pale kwenye nilikuwa niko pale.
Mungu amenishughulikia, Mungu amekushughulikia, Mungu ametenda mema katika maisha ya watoto wake. Kwa hivyo ukiwa katika nyumba ya Bwana, unajua kuna watu wanaweza kukusoea. Kuna watu wanaweza kukusoea wajue kwamba wanakujua mpaka nyumbani. Wanaweza kuwa hawana tumaini, hawana imani pamoja na wewe. Lakini Mungu ako na uwezo kubadilisha hali yako. Hiyo hali sio ya milele. Mungu anaweza kubadilisha. Alibadilisha Zakayo akawa mtu ambaye ni mtu ameweza kukubalika mbele zake Kristo Yesu. Igo anya kurema somo kutanoyo. Ogwe tukutana na ndikwerusi moyo. Abantu bako kugambia samanga na igoro. Buna bako manyete. Buna abantu bako soete nyumba. Bako manyete moyo. Bako manyete. Buna otario mwegeni wa senyoma yao. Wanakujua katika mambo hayo yote. Walikujua hivyo. Hawajui kwamba Mungu ni Mungu wa kubadilisha watu. Mungu ni wa kutenda mambo yaliyo tofauti, na unaweza kutoka hivi ukutane pamoja na Mungu. Mungu abadilishe maisha yako, urudi ukiwa umebadilika, na ni katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nataka kumalizia hapa nikisema kwamba Mungu ama Kristo akabadilisha maisha ya yule Zakayo, ambaye walisema kwamba tazama, huyu ameanza kuwa tena mgeni wa wenye dhambi. Walitaka Yesu akae pamoja na wao. Walitaka Yesu awatambue Mafarisayo na Masadukayo. Walitaka Yesu akae karibu na wao. Lakini alipoenda kwa yule ambaye anaitwa Zakayo, wakaanza kurarama, wakasema kwamba mbona huyu ameanza kuwa mgeni? Ni kama abantu baro wako takanga kango na uba kango na bwaonya na basumba kango na baberange sebale kabao kore na nyarebe bate banga bona masombo ta ko de ko na ramangana yaiga batakitenga kango ko kwabera ama na barabuo, yani kango ko kwaba na nyarebe. Hapana, Mungu aliweza kuja kwa ajili, Kristo alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Hata kama mtu ni mwenye dhambi na maana gani, kuna uwezo wa Mungu kubadilisha yeye ili akaweze kukubalika awe mtumishi wa Mungu katika nyumba ya Bwana, na ni katika jina la Yesu. Kwa sababu ya muda, ningependa tuweze kusimama juu tunapoenda kuomba, kwamba usitasame yale ambayo mtu anapitia leo. Mungu anaweza kubadilisha yeye akaweze kuwa bora zaidi kuliko leo kwa jina la Yesu. Amen. Tusimame zote juu ili tuweze kuomba pamoja katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kama uko na yale maji ya kuhukumu watu, unaangalia hivi unasema wajana na huyo. Unaangalia hivi unasema huyo ni mwenye dhambi huyo wajana na yeye, huyu wajana na yeye. Mungu ako na uwezo kushughulikia hao, wakakubariki majoni pa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, nakushukuru sana. Nalibariki jina lako takatifu lenye uwezo na nguvu zote. Unastahili kuabudiwa, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Matendo yako ni makubwa. Uliaja utukufu Bwana Yesu, ukakuja duniani ukawa kama mwanadamu, ukasaliwa kama mwanadamu ili ukaweze kuwaokoa wanadamu kutoka udhaifu wao. Na nakushukuru kwa sababu ya nafasi hii ambayo umeweza kutupatia tukiwa katika nyumba yako. Ninaomba kwamba ukatutende mema, utupiganie Bwana, utuinue Bwana, utubariki, tutengeneze vile unavyotaka, tujonge, tufinyange jinsi upendavyo Bwana, ili tukaweze kukubalika, tukaweze kutengenezeka Bwana. Tunapokuja mbele zako tuwe tunakubalika kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu kuna udhaifu mbalimbali katikati ya watu wako, lakini hiyo sio sababu ya kuwahukumia na kusema kwamba huyu hawezi kukubalika majoni pa Bwana, kama vile Mafarisayo
walisema kwamba yule Zakayo hafai kwenda pamoja na Kristo katika nyumba yake. Lakini Bwana, tunaomba ukaweze kutusaidia tukaweze kuwa na macho ya huruma ya kuona kwamba Mungu ako na uwezo kuleta mabadiliko, ako na uwezo kubadilisha watu walio wabaya, ako na uwezo kuinua watu walio chini wakaweze kuwa juu, ako na uwezo kusababisha yale ambayo hayawezekani kwa wanadamu yawezekane kwako. Mungu, wajue kwamba wewe ni Mungu ambaye unawatoa watu chini katika majifu, wanakuwa juu, wanaketi pamoja na wafalme. Naomba kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwamba katika asubuhi ya leo ukakutane pamoja na mtu aliye karibu na mbali, kwamba mabadiliko yawepo. Utusaidie tubadilike, utusaidie tuweze kuona makosa yetu, kama vile Yesu alivyosonga karibu na Zakayo akaona makosa yake, akasema, Bwana, nataka niweze kurejeshea kila mtu niliyempora, kila mtu niliyemnyang'anya kitu, kila mtu ambaye nilichukua mali yake, nikaweze kumrejeshea katika jina la Yesu Kristo, mpaka tuweze kukukaribisha katika maisha yetu, ndio tuweze kuona dhambi zetu, tuweze kusawishiwa na Roho Mtakatifu wa Bwana, ili tukaweze tubu makosa yetu na tukakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Katika asubuhi ya leo, neema yako nimeajilia baraka zako, nimeajilia nguvu zako kwa watu wako walio karibu na mbali, ukawatende mema. Nimeinuka kinyume na nguvu zote za kila njia zinazopingana pamoja na maisha ya watu wa Mungu, iwe ni katika familia zetu, iwe ni katika ndoa zetu, iwe ni katika biashara, iwe ni katika mahali tunafanya kazi. Kila maroho yanayoinuka kinyume na watu wa Mungu, tunavunja hizo nguvu zote katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninaajilia neema na amani katika maisha ya watu wako, kwa kuwa ni Bwana. Uinuliwe na utukuzwe milele. Tunapoendelea na ibada ya siku ya leo, tunakutarajia katika viwango vikubwa. Utuzungumzie, utuponye, ukaweze kututenda mema, tukaweze kuwa na amani katika maisha yetu na katika kanisa na katika nchi yetu ya Kenya. Neema yako itutoshe, kwa kuwa unastahili kuinuliwa. Upewe sifa na uabudiwe milele, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Mtu wa Mungu asema amina. Amen. Bwana awabariki sana na Bwana awatendee mema. Bwana wa kubadilisha watu, akina Zakayo, abadilishe maisha yetu tukaweze kumfaa kwa jina la Yesu. Amen. Tunaweza toa sadaka zetu, alafu wa praise and worship unapoendelea.
unastahili kuinuliwa. Yahweh, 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 Yahweh. unastahili kuabudiwa. Unastahili kuabudiwa, Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili kuabudiwa, Baba. Unastahili kuabudiwa. Unastahili kuabudiwa, Baba. Unastahili kuabudiwa. Unastahili kuabudiwa, Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili kuabudiwa. Unastahili kuabudiwa. Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili kuabudiwa. Unastahili kuabudiwa, Baba. Unastahili kuabudiwa. Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili kuabudiwa. Twende mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie unastahili kuabudiwa. Baba, unastahili kuabudiwa asubuhi. Unastahili kupewa sifa wewe Mwokozi. Unastahili kuinuliwa asubuhi. Ulitumwa kwa ajili ya kukuabudu Yesu. Ulitumwa kwa ajili ya kukuinua Mfalme. Tuko hai kwa ajili ya kulitukuza jina lako. Unastahili kuinuliwa asubuhi Mfalme. Siku zote unastahili kuabudiwa. Siku zote unastahili kuinuliwa Yesu. Unatosha wewe ni Mungu wa miungu. Wewe ni Mungu wa miungu Yesu. Wewe ni Mungu wa ajabu. Wewe ni Mungu naye uzidi akili zetu ufahamu wetu. Kama wewe Bwana Umetuinua Yesu. kama wewe mtakatifu, Mungu mwenye utukufu wote, Bwana umeinuliwa Yesu, umetukuka, mfalme wa wafalme, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Nani wa kuabudiwa Yesu, nani wa kupewa sifa? Ni wewe Bwana, umetamalaki asubuhi ya leo Bwana, umeinuliwa juu zaidi asubuhi ya leo Yesu, hakuna mwingine kama wewe mfalme, peke yako unatosha Yesu. Yeah. Unastahili wewe Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe. Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe. Unastahili kuabudiwa Yesu, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe kama wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe kama Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili
Maana tunasema mbinguni na duniani, tunasema kwamba unastahili Baba kuinuliwa, unastahili Yesu kuinuliwa Baba. Asante kwa mamlaka yote ambayo Mfalme nani kama wewe, umetuwezesha Mfalme. Wewe ni Mungu wa miungu, hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe Baba. Hakuna tusamea Yesu, umetuweka katika viganja vya mkononi mwako Mfalme. Umetusongesha karibu na wewe, umetuonyesha njia zako Mfalme. Mungu mwenye wakati tunapokosea, zidi Baba kutupenya upendo uliokuwa na mwanzo mpaka sasa hivi Bwana, milele na milele unazidi kutupenda Mfalme. Asante kwa kila mmoja wetu, asante kwa sababu hili Yesu umeinuliwa. Wazee, wamama, vijana wote tunakuinua Mfalme, tunasema wewe unastahili. Wewe ni mwanzo tena mwisho Yesu, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Utukufu na heshima zote ni zako asubuhi ya leo Bwana, hakuna mwingine kama wewe Mfalme. Pokea utukufu mwema kwangu, nashindwa kueleza Baba. Baba, umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza Baba. Umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza Baba. Yesu, umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza Baba.
wote Baba, tunakupa Yesu, utukufu wote Baba, tunakupa utukufu wote Baba, tunakupa utukufu wote Baba, tunakupa na mikono yetu Baba, twainua utukufu wote Baba, tunakupa na sauti zetu Baba, twainua utukufu wote Baba, tunakupa Yesu, tunakupa na mikono yetu Baba, twainua utukufu wote Baba, tunakupa Yesu, tunakupa na sauti zetu Baba, twainua utukufu wote Baba, Yesu, tunakupa na mikono yetu Baba, twainua utukufu wote tunakupa na sauti zetu Baba, utukufu wote Baba, tunakupa utukufu wote tunakupa Yesu, utukufu wote Baba, tunakupa utukufu wote tunakupa utukufu wote Baba, tunakupa utukufu wote tunakupa utukufu wote Baba, tunakupa utukufu wote, tunakupa utukufu wote Baba, tunakupa sana kwa Baba, haleluya, sana kwa Bwana, haleluya sana kwa Baba, haleluya, sana kwa Bwana, haleluya sana kwa Yesu, haleluya, sana kwa Bwana, haleluya sana kwa Baba, haleluya, sana kwa Bwana, haleluya sana usifiwe, haleluya, sana kwa Bwana, haleluya sana uinuliwe, haleluya, sana kwa Bwana, haleluya sana uabudiwe, haleluya, sana kwa Bwana, haleluya, sana, haleluya, sana kwa Yesu, haleluya, sana kwa Yesu, haleluya, sana kama wewe, haleluya, sana haleluya,
Inua tu mikono yako, enda mbele za Mungu asubuhi ya leo. Kuna sababu ambayo ilikuleta hekaluni mwa Mungu asubuhi ya leo. Una neno katika maisha yako asubuhi ya leo. Inua tu mikono yako miwili mbele za Mungu. Mwambie kwamba Mungu ni haleluya asubuhi ya leo. Ni haleluya machoni pako Mungu. Inua tu mikono, inua sauti mbele za Mungu. Inulia Yesu mikono, mwambie kwamba Mungu unastahili asubuhi. Wewe ni mtakatifu Yesu. Hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Wewe ni mwaminifu, haulinganishwi na chochote asubuhi Bwana. Wewe ambao umetulinda wiki mzima Bwana. Umetulinda Yesu, umelinda familia zetu Bwana. Leo Yesu tuko mahali hapa Bwana. Tunasema ni asante Bwana. Ninasema ni asante asubuhi ya leo Bwana. Ninainua mikono yangu mbele zako Mfalme nikisema Yesu, pokea sifa zote asubuhi ya leo Bwana. Pokea utukufu wote mbele za Mungu. Pokea utukufu wote mtakatifu. Pokea utukufu Jehova. Pokea utukufu wote Baba yetu. Kama si wewe Mfalme wa wafalme, nafsi zetu singekuwa wapi asubuhi ya leo? Kama si wewe Mfalme, kama si upendo wako Yesu, mioyo yetu ingekuwa wapi asubuhi ya leo Yesu? Familia zetu singekuwa wapi asubuhi ya leo Jehova? Ni kwa sababu ya upendo wako. Ni kwa sababu ya upendo wako mtakatifu. Wewe ni mwema Mfalme. Wewe ni mtakatifu. Hakuna mwingine kama wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuinua Mfalme. Ninakuabudu asubuhi ya leo Yesu. Hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Wewe ni mtakatifu. Wewe ni mwaminifu asubuhi ya leo Yesu. Umetulinda wiki mzima Bwana. Umetulinda Jehova, umelinda familia zetu wiki mzima Yesu. Leo Yesu tuko mahali hapa Bwana, tunasema ni asante Mfalme. Ni asante kwa sababu ya ibada ya kwanza Bwana. Hakika tumeona neema yako. Tumeona utukufu wako Bwana. Na tunapoendelea Yesu, tunaomba Mfalme, uwepo wako Yesu uendelee kukaa pamoja nasi. Ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema. Mungu wetu ametujalia tangu tukutane last week, ametembea nasi na leo ametuleta katika nyumba yake. Kwa hivyo ni vizuri tufurahie tukiwa katika nyumba ya Bwana. Kwa hivyo nataka usalimie mwenzako na umkaribishe katika nyumba ya Bwana. Mkaribishe vizuri ukifurahia kabisa. Asante. Angalia pande nyingine, rafiki ni wengi. Kuna mwingine this side, kuna mwingine pande hii. Msalimie vizuri, mwambie amekaribishwa katika nyumba ya Bwana. And always let us feel in the feet of the Lord. Karibu sana. This is where we belong. Hii Jumapili ni Jumapili ambao Mungu wetu ametengeneza, ni kwa ajili ya kumwabudu. Ningependa nilete matangazo, but before that, in the book of Luke chapter 17 verse 32. Kitabu cha Luka mtakatifu 17 verse 32. It is all members of Macedonia East wabaki nyuma baada ya ibada waone viongozi wao. Members of Macedonia East tupaki nyuma baada ya ibada tuwaone viongozi wetu. Last week tulisema watoto wote waende kanisa ya watoto. Hivyo ndio tulikubaliana. Watoto wote waende kanisa ya watoto. Kiwa mtoto amefika miaka 3, ameacha mambo ya breastfeeding, wacha aende huko chini afunzwe. Hapa juu apati kitu. Kwa hivyo watoto wote, sasa itakuwa ni jukumu la wazazi. Sasa unaona nikisema watoto ndio wanagundua, wanaanza kutoka. Sasa makosa sio ya mtoto. Makosa ni ya nani? Ni ya mzazi. Makosa ni ya mzazi. Please, wacha ikuwe ni sheria. Wacha ikuwe ni trend kwamba ukikuja na mtoto, muache kanisa ya watoto.
Tutakutana na yeye baada ya ibada. Kwa hivyo ikiwa kuna watoto wako hapa, waambiwe waende huko chini. Mwalimu wao ako huko anawangoja. Asante sana. Watoto wanatoka na ikuwe kila Sunday tunashiriki kanisa ya watoto huko chini. Use of mobile phones in our church. Nataka kutangaza kwamba hii simu ni ya maana sana. Inatupepea kila kitu. Iko na Biblia, iko na nyimbo, iko na contacts, iko na kila kitu. Lakini kama kanisa, tukiingia kanisani, tunaingia na simu yetu. Huko nje imeandikwa tusime tukiingia, lakini labda kuna kitu unatarajia kuona kwa simu yako, kwa hivyo it's not possible sometimes kuifunga kabisa, kwa sababu labda hiyo ndio Biblia yako, hapo ndio kuna nyimbo. So nataka kutangaza kwamba let us be disciplined on how we use our mobile phones in the church. Ensure that it's in silent mode. Vile unaingia hapo, iweke silent mode. Then in the church, use it for church information only. Soma Biblia kutoka kwa phone, imba wimbo ambao uko kwa phone, lakini vitu vingine ambao tunafanya tukiwa kanisani na simu, na hizo simu zetu, it's not godly. Ni kama umekuja kufanya biashara kanisani. Kwa hivyo hizo simu zetu hawaja tusitumie vizuri. Leo tulikuwa na youth, waliniambia sometimes hata wao they are tempted, unapata ako kanisani anaenda kuangalia mpira wa Manchester vile ulikuwa usiku, anakaa huko nyuma. So unafikiria ako kanisani, kumbe ako kwa uwanja. Wengine hapo nyuma anaangalia vile mpira ulienda. It's not godly. Wacha Mungu atusaidie sana tukiwa kanisani. Wacha tuache mambo yote tukuje kanisani. I said in the book of Luke 17:32, remember Lot's wife. Kumbuka bibi wa Loti. Kwa hivyo let us remain focused. Tukikuja kanisani, wacha tukue kanisani. Widows from Kisii district watakuwa na mkutano Jumamosi ijayo on 24th of May 2025 at Kisii PHE Church. Kwa hivyo ababora kabonsi pi kanisa yetu tuko na widows, wako na kikundi jao, they have leadership. Kwa hivyo wote wamealikwa on Saturday tarehe 24th wakutane wote at Kisii PHE. You will share more. Wageni wametafutwa ambao watakuja kuwaongelesha. Nimeambiwa mtafika mapema. Kwa hivyo nimeambiwa all widows wabaki nyuma baada ya ibada. Ndio mjipange vizuri vile mtaenda, mtatoka saa ngapi, mtatumia gari gani. All widows watabaki nyuma waone secretary wao ambaye ni Farao Dorcas. Kwa hivyo all widows wabaki nyuma. Wakati walikuwa wanapanga hii mkutano, our sister Veronica ndiye kiongozi wa Kisii Center. Kwa widows wote in Kisii Center, our sister Veronica Tambo ndiyo kiongozi. Na wakati walikuwa wanapanga huu mkutano wa wilaya yote ya widows, walisema wakienda huko watakunywa, watakula. Bwana Yesu asifiwe. Mtafurahia widows wakutana wakule vizuri? Yes. Kwa hivyo walipanga hiyo program yote. Watakutana kuanzia saa 3, watakaa huko, watakuja kutoka saa 11. Kwa hivyo watakunywa, watakula vizuri. Kwa hivyo kila kanisa ilijiandikisha what to support in this meeting. Kiongozi wao kutoka Nyamataro, Veronica aniambia yeye aliona kwamba maji ni uhai na uhai ni nini? Ni maji. Water is life. Akasema Nyamataro will support them with water. Ndio wachane wote wakikuwa huko wakikunywa maji, baraka zinarudi kwetu. Aliandika 10 pearls. Walipiga hesabu wakaona wanaweza kuwa na widows around 200 to 250 widows in that meeting. So akasema maji yote ambao watakunywa siku hiyo itatoka Nyamataro. Bwana Yesu asifiwe. Aliweka kitu kubwa ama kitu kidogo? Hiyo ni kubwa ama ni kidogo? Kidogo sana, si ndivyo? Kwa Nyamataro hiyo ni kidogo. Kwa hivyo nataka muendelee kufikiria
10 bells, tutaipata tu 10 bells is around 4,000 ama at most 5,000. Tutaipata tukimaliza matangazo. Nataka Mungu aendelee kuongea nasi. Kila mtu akitoa bell moja tunaweza pata bell 100 ama 200, lakini tunataka 10 bells only. Kuna wale watatoa bell moja, kuna yule atatoa nusu half bell, kuna yule atatoa 100, na yote pamoja Mungu atatubariki. Kufikia hapo nataka kuwashukuru nyote. To our leaders wa vyombo, let us moderate our sound such that members do not complain so much. Let us moderate our instruments such that all of us are satisfied. Itakuwa vizuri. Finally, tutakuwa na 3 choirs kwa siku ya leo. Tutakuwa na Macedonia West, watafuatwa na ladies, tutamalizia church choir. Macedonia West watafuatwa na ladies. Last week kulikuwa Solomon, leo ladies watatunukiwa wakati wa kuimba, then finally tutamaliziwa na church choir. Macedonia West, karibu kwa wimbo. Macedonia West, wakati ni wetu.
Ladies.
Asante sana ladies. Church choir. Wanapoendelea kujipanga, Zion Fellowship nimeambiwa mtabaki nyuma baada ya ibada. Tutamuona Sera Maiteka. Zion Fellowship mpaka baada ya ibada muone Maiteka Sera. Asante.
Amen. Amen. Tuwapigie makofi mazuri church choir wanapoondoka jukwani. Asante sana kwaya zetu sote kwa nyimbo zenu. May God bless you so much. Wakati huu ningependa nitambue wageni ambao wamefika kanisa letu ya Nyamataro. This is your first time to be in Nyamataro PHE Church. We welcome you. We love you so much. This is your church. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wageni wetu mahali popote mlipo, karibu sana Nyamataro PHE. Feel in the house of the Lord. So wageni wetu mahali popote mlipo, ningependa msimame msalimie kanisa. Wageni wetu, naona wageni wameanza kusimama huko nyuma, tu wapigie makofi mazuri. Mgeni mwingine, asante sana wageni wetu. Na ikiwa umekaa karibu na mgeni, simama karibisa mgeni vizuri. Asante naona huko mbele Peter amefanya kazi nzuri. Salimia mgeni hapo nyuma yako. Asante sana naona hapo. Amen. Wageni wetu, karibu sana. Msikuwe na haraka kutoka. Tungekuwa na time mngekuja hapa mbele msalimie kanisa, but because of time, baada ya ibada, kindly msitoke, msikuwe na haraka. Tutakutana karibu na hiyo meza, tutajuana vizuri na Mungu atatubariki wote pamoja. Tupigie wageni wetu makofi wanapokaa. Asante sana wageni wetu. Nataka mniruhusu nifanye jambo moja ndio programu iendelee. Tumetangaziwa kwamba widows on Saturday watakuwa Kisii PHE Church. Na kama kanisa letu tutawasupport na maji. Kwa hivyo ningependa nipata watu 10 pekee. Kila mmoja anatupatia peli moja. It's very simple. Peli moja ni 400. Watu 10 pekee. Kwanza wamebaki watu 9 kwa sababu Deacon amechukua peli moja. Bwana Yesu asifiwe. Treasurer wa widows ni nani? Ningependa akuje mbele. Treasurer wa widows, ikiwa yuko secretary akuje. Hiyo sitaki nitume watu wapite huko ndani. Unainua tu mkono, nataka watu 10 pekee. Only 10 people. Amen. Bishop amechukua peli moja. Pastor Ochengo amechukua peli 2. Zimebaki peli 6 pekee. Huko nyuma naona Msenyamari amechukua peli moja. Kwa hivyo zimebaki peli 5. 5 pearls remaining. Inua mkono. Amen. Mungu anatubariki pamoja. Asante. Naona kuna peli moja hapa kwa Sister Judy. Judy amechukua peli moja. Zimebaki peli 4. We need only 10. Amen. Brother Ben Sakari amechukua peli moja. Zimebaki peli 3. Only 3 pearls. Zimebaki 3 pearls. Amen. Kuna mkono mahali. Amen. Sister Maggie Ogero amechukua peli moja. Zimebaki peli 2. Naona Sister Nginyoli Rieta Karo Matagaro amechukua peli moja. Hiyo imebaki sasa, usipongangania imeenda tayari. Bwana Yesu asifiwe. Imeenda tayari kwa Sister anaitwa Rogers Kaka. Amechukua peli ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimemleta hapa mbele kwa sababu widows wetu tungependa waende huu mkutano. Sawa? Wote waende. Tumewanunulia maji. Labda kuna yule ambaye hana njia ya kufika Kisii na kurudi. Ndio sababu amekuja hapa mbele. Ningependa atupatie namba yake ya simu. Tunaweza support widows. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unataka kununua maji lakini maji imefanya nini? Imeenda yote. Sasa ukituma 50 utume 100. Alafu ataweka kwa wall ya widows. Vile tumewasupport kwa transport. Itakuwa vibaya. Utaona vibaya kutoa 100 yako. Karibu sana tusalimie na utupatie namba yako ya simu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Namba yangu ya simu ni 07 46 79 53 60 07 46
79 53 60. Huyu ndio secretary wa widows, na uhakikishe widows wote wameenda. Hakikisha wote wameenda. Wacha tutume hiyo transport yao, ataiweka kwa wall ya widows na itawasaidia wakienda, kwa sababu wakienda huu mkutano wataenda na jina la Nyamataro, watatuwakilisha Nyamataro PH Church. May God bless you so much. Nataka nimalizie matangazo hapo, nikiomba tusimame wote tukiongozwa na praise in worship, tumtolee Mungu. Praise in worship ikutuongoza, tumtolee Mungu sadaka, your 10%, na ile yote Mungu amekubariki nayo wiki yote, wacha tumtolee Mungu tukiwa na furaha, tumtolee Mungu. Karibu sana praise in worship. Tusimame wote. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Bariki, Baba bariki. Bariki, Baba bariki watoto wako. Bariki, Baba bariki. Bariki, Baba bariki watoto wako. Bariki, Baba bariki. Bariki, Baba bariki watoto wako. Bariki, Baba bariki. Ubarikiwe. Bariki, yeah. Baba bariki watoto wako. Bariki, Baba bariki. Bariki, Baba bariki watoto wako. Bariki, yeah. Baba bariki. Ubariki. Bariki, bariki. Baba bariki watoto wako. Bariki, Yesu bariki. Bariki, Baba bariki watoto wako. Bariki, yeah. Baba bariki. Bariki, bariki. Yeah. Baba bariki watoto wako. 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 Bariki uwainue. Bariki watoto wako. Bariki uwabariki. Bariki watoto wako. Bariki wakuone. Bariki watoto wako. Bariki uwatakaze. Bariki watoto wako. Bariki watoto wako. Bariki watoto wako. Bariki uinuliwe. Bariki watoto wako. Bariki mtakatifu. Bariki watoto wako. Bariki Jehova Jile. Bariki watoto wako. Bariki ewe Mungu. Bariki watoto wako. Bariki tunakupenda. Bariki watoto wako. Bariki ubariki. Bariki watoto wako. Bariki ubariki. Bariki watoto wako. Bariki utakaze. Bariki watoto wako. Bariki uinuliwe. Bariki watoto wako. Bariki tunakupenda. Bariki watoto wako. Bariki pokea sifa. Bariki watoto wako. Bwana asifiwe. Tuombee sadaka. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa sababu umebariki kila mmoja wetu. Tumeleta saka zetu mbele yako tukisema asante kwa sababu ya baraka nyingi katika maisha yetu. Bariki kila mmoja wetu ambaye ametoa. Bariki kila mmoja ambaye ana moyo wa kutoa, Bwana, ili tuendeleze neno lako. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Hallelujah. Amen. Tuinuke tumtukuse Bwana wetu.
Hallelujah. Amen. Shangwe na vigelegele ni kwa Yesu. Shangwe, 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 shangwe. Makofi ni kwa Yesu. Piga makofi kama yule ambaye hatapiga tena kesho. Ni leo tu uko na nafasi ya kupiga hayo makofi, maana Mungu amekubariki. Amekubariki na mikono. Tumucheze Yesu kidogo jameni. Maana yeye anaweza. Nisijaimba kwa sababu hamjapiga makofi kweli.
sokolira mayante azobu yawe yokolira mayatote sokolira mayaye sokolira mayante lero tomama yokolira mayatote sokolira mayaye sokolira mayante azobu kimabwe yokolira mayante sokolira mayaye sokolira mayante azobu kimabwe yokolira mayante sokolira mayaye sokolira mayante lero tomama yokolira mayatote sokolira mayaye sokolira mayante sokolira mayaye sokolira glorify your holy name. Thank you, Jesus. Ebuweka nyasaye. Na ebuweka chinguru. Na ebuweka obonene bwaitu. Na ebuweka twatogire nyasaye. Na ebuweka twimokereire igoro. Asebiro binga unebiga. Obakwe na gotogi wana koe wabonene. Ekiagaro ndetya yonga bunaye. Na ebuweka kwa wana Yesu. Wewe ni wewe mfalme, ni wewe mwenye nguvu, umetukuka sana.
kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ni wewe Hallelujah. tu. Yes, Lord. Ni wewe tu. Hallelujah. Bwana ni wewe tu. Baba ni wewe. Wewe tu. Bwana ni wewe tu. Imba ni wewe. Ni wewe tu. Bwana ni wewe tu. Nayeweza. Wewe tu. Bwana ni wewe tu. Ni wewe Baba. Ni wewe tu. Bwana wewe tu. Nayeweza. Nayeweka. Daso nayeweka. Nayeweza. Nayeweka. Sasa nayeweka. Baba, tunakushukuru sana. Hakika ni wewe na ni wewe peke yako. Hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe Bwana. Hakuna yule ambaye tunaweza kusema kwamba ako sawa na wewe. Na kwa sababu hiyo tunakushukuru katika ibada hii, tumenyenyekea kwamba ukapate kuinuliwa juu. Zungumza pamoja na mioyo yetu iliyo na kiu na wewe Bwana. Tunakutamani, tunakuhitaji katika maishani metu. Tunahitaji neema yako ikaweze kushuka katika mkutano huu katika viwango vikubwa, ili tukaweze kusema kwamba kweli Bwana amenena pamoja nasi. Bariki kila mmoja ambaye amekuja, na bariki kila mmoja ambaye Bwana ako chini ya paa hili Bwana, mpaka mwisho wa ibada ya siku ya leo tuseme kwamba kweli umetutenda mema. Bariki wamama walio kati yetu, bariki wazee, bariki Bwana vijana wetu, mpaka watoto wafunike na damu ya Kristo. Bwana, ukabariki watumishi wako walio katikati yetu, viongozi wa kanisa letu, wabariki wafunike na damu yako, maana ni mwema. Na usungumuze pamoja na mioyo yetu katika siku hii, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Amen, amen. Bwana wabariki sana wenye sifa na ibada, kwa sababu ya kutuongoza katika kipindi ambacho kimeweza kupita. Waja niwasalimie katika jina la Yesu. Amjambo. Kwani igasere dalia monana. Tika kama na wifu asama igoka. Imokia kama kwa igoro. Nisalimie tu kwa mkono wako tu. Nara alio tara kwani ma. Ya, hivyo hivyo. Namshukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo ambaye ameweza kutupa neema, ametupendelea sana kuwa katika ibada ya siku ya leo, na ninaamini kwamba tunaenda kubarikiwa tunapokuwa hapa. Tayari tumebarikiwa na tutaenda kubarikiwa katika ibada yetu. Kwa hivyo wale wageni, karibu katika ibada yetu ya Nyamataro. Hii ni ibada ya pili. Tumekuwa na ibada ya kwanza, tulianza na Sunday school, alafu tukakuja katika ibada ya kwanza, na hii ni ibada ya pili, na naamini kwamba tutabarikiwa pamoja. Kwa hivyo karibu sana wageni pamoja na wenyeji. Waja siku hii ikaweza kuwa siku ya baraka kwetu sote tunapokuwa mahali hapa. Kama vile deacon wetu aliweza kutangaza kwamba jana tumekuwa na wageni wengi hapa na tuliweza kubarikiwa. Kulikuwa na makwaya 7, tukawa tumebarikiwa kabisa, ikawa siku njema, na wale wenye walikuwa hawakurudi nyumbani vile waliweza kuja. Kwa hivyo Bwana wabariki na akawatende mema. Kwa sababu ya muda, ningependa kusema kwamba ni mleta mtumishi wa Mungu Reverend Daktari Julius Ojengo atusalimia. Ametumisi kidogo hivi, karibu wiki mbili ama 3, karibu wiki 2 amekuwa nje, lakini nilikuwa nimejua ako wapi, so ako hapa leo atusalimie, na labda kama kuna kitu kimoja anaweza kutuambia atuambie. Unataka kumpatia microphone nzuri ile anaweza kutumia, atusungumuzie, alafu baadaye atuambie kitu kimoja,
na baadaye nitamleta mtumishi wa Mungu anayeenda kutuzungumzia leo. Amen. Karibu sana baba. Bishop, thank you very much. Kanisa mjambo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Nimewamisi lakini si kwa kupenda. Leo Bwana amenijalia kuwa hapa na ninafurahi. Nafurahi kwa sababu kuna shughuli kidogo kidogo inatufanya tukoze ibada wakati mwingine, kwa sababu lazima matayarisho ifanywe. Becoming a senior citizen is around the corner. Bwana asifiwe. I came to realize only kumbe age is just a number. So I'm soon becoming a senior citizen. It is just around the corner, few months. So nawaambia muanze kujitayarisha. Wale wataweza, ikiwa kuna kasherehe katafanywa, si tutakuja huko tu witness. So jialike, hata kama utapata mwaliko, we jialike tu. Kuna komiti huko shuleni, kwa sababu nakuwa pia mwalimu. Wakiniambia sasa tumeweka hii tarehe, nitakuja niwaambie hatarani. Mugasoiguru. Bwana nubo bisi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo iko around the corner, na ikitokea tunaenda huko. Now there are things which happen and brings revelation. Number one, imeisha, nimesema I'm becoming a senior citizen very very soon. Hiyo senior citizen inaitwaje? Wengine wanaweza kosa kujua hii ni nini bishop anasema, pastor anasema. Mzee Alinga. Retirement. Sinibo? But not becoming tired. Yes. That is it. Number two. Bishop, allow me 1 minute. Halafu ikiwezekana kama unajua tulikuwa tumeworship, tumefika ile kiwango ya kusikia neno. Nikichukua dakika 5, Bishop ukiona ni vizuri tena au worship wako vyake hiyo mrandi ya tarata itakuwa sawa. Kwa hivyo nashukuru wote kanisa yetu, vikundi mbalimbali kama church choir, hata altar makers, you have sung so well that you have taken the level of our church music to another level. Another level that is showing we are very serious with what we are doing for the Lord. This one I want everybody to get it. Sometimes nasahau nisiweke kwa kikisi, nani atanisaidia weke vizuri. Nataka niko hapa, niko tayari. Uko tayari? Yeah. Yeah. Pamu alikuwa ameamuka wacha akuje. So what am I saying? Sometimes things happen and they bring revelations. Ebiro binde binto bigokoreka bialeta okomanuliro. So like there is a song which says soon and very soon we are going to see the king. Soon and very soon. Soon and very soon. We are going to see the king. Soon and very soon. We are going to see the king. Soon and very soon. We are going to see the king. Hallelujah. Hallelujah. We are going to see the king. No more crying there. We are going to see the king. No more crying there. We are going to see the king. No more crying there. We are going to see the king. Hallelujah. Hallelujah. We are going to see the king. No more dying there. We are going to see the king. No more dying. No more dying there. We are going to see the king. No more dying there.
We are going to see the King. Hallelujah, hallelujah. We are going to see the King. Some may sing that song thinking about the eschatological or the end times. No. It can happen for you even now. When you are still alive, Mungu anaweza kukuonekania. Very soon, Mungu anaenda kukuonekania. Bwana asifiwe. So usiimbe hiyo ukifikiria ni Yesu, siku ile Yesu anakuja, ndio tutamuona. Ni saa hii ukiwa hai anaweza kukuonekania. Bwana asifiwe. You know, Bishop invited us and we had a rehearsal. Bishop akatualigania Rehearsal of celebration. Yani mazoezi ya kusherekea. Mazoezi rehearsal ya kusherekea the upper room. Bwana asifiwe. Amen. Na kitu inatokea alafu unaona revelation inakuja. Vile niliumia mguu, nimerealize our pulpit here. I've been seated there for quite a number of months. Leo nikaanza mazoezi ya kupanda hizi stairs. Kaona pia kuna kulimbu kidogo. Then a revelation came that we have not designed it properly to enable everybody access this place. For physically challenged persons. Torareto murandio ogosegori kombua nakiago ikayigora arandi gose. If we bring a preacher who is physically challenged, yes, I will get one who limps like he does. To access this place? How is he going to access this is place? the revelation we decide. I don't know how we forgot. Another thing, when we were going up there, what if we invite a physically challenged speaker? That is another thing. God is opening our eyes. But I also got a revelation about a small room. Wacha nikusomee vile Biblia inasema 2 Kings chapter 4 verse 10. Let us make a small room on the roof with the walls and a booth here for him. A small upper room. Tumuweke bed, table, chair, lamp. Amen. I got a revelation of a small self-contained upper room. Amen. A small self-contained upper room. We put there a table for him. We put there a table for him. A chair for him. A bed for him. And a lamp for him. Aliacha kusema tuweke curtain. Ingekuwa ngumu. Tuweke hata carpet. Self-contained carpet iko. Water unit iko ya kuweka nguo. Chirango manyako kobombe sanduki. That is not information.
I want you to hear that revelation. mang'ana. Akamwambia tuweke hata hiyo thermos kubwa na ndogo. Akamwambia hata ile nonyene thermos ile na ne bororo. Tumweke hata kachoo huko. Tumubekere nonyene nyumba Hiyo yake baroro. yule mama akutacha. Ebinte ebyo Leo bata hiyo ufunuo. Okunoko manolo. Wato kumanolelwa uko. Monyuwete kanisa. Tulikuwa huko. Tukapata bishop ameingia dirisha ina curtain. Tukanyore dirisha tebu atichi curtain. Uko kwa na bwaba. Ongea vile naongea. Haina curtain. Dirisha tebu atichi curtain. Alisema lamb meaning source of power. Stima iko. Akabange stima na wewe. Mtumishi anapata hot shower. Na hot shower nero. Siliba siko. Ebi taratarando. Kila kitu self contained. Kere ento kero. It's overset. Kerogo. Moroje ne mobegete sata set jingi aiga. Rabana tobekete biroge biyaga iga. Unajua kitu kingine linitorosa huko, ile iko chini sana. Ndo kiasi kianta metiko rualie keroge kekere insemano. Kekere iko rasini niko ikarasa vizuri. Amen. So we need. Huyu aliambiwa mtihani kidogo. Oyiga hetu matemwe makeiga. Akarumu kaiguru. A self-contained room. That was a family. An upper room. Mwanamke na bwana yake. Eyine family. How much great thing we can do if we come as a church. So many families. Yeah. Tiko ni alituambia mkitaka kufanya kitu huko angalia fulani. Diko ni akatotebinga onya motaketa Kanisa. kole kento ikoralia. Panda huko. Wa mama panda huko. Abangina tira ikoralia. Ukipata hakuna carpet. Moko nyora carpet teyo. Ege carpet. Lete carpet. Praise the Lord. Amen. Curtain njio. Lete curtain. Chikate ni chirio nyanchio tolete chikate. Ando mungina karate mwaka na chitwani chiabuchira utakurangilio mubasi tatoyo tamonyanyere. Amen. Bwana mugirete. Tulete kuku tuchinje. Praise the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Manana baba. Kuno mungina tena twagacha kanyumba. Na ina bora akora in your own small way. Hata wewe na boko kora asenjira ya enkeira. In that size of your competence. Kolengana buno bubuibu. You do it according to your competence based ability. Vile mapato yako iko. Imetosa. Ya isani. Alimwambia tuchenge kanyumba. Akamwambia twagacha ka room. Kuna baraka kwa kanyumba kachu. Ama sese ni nara senyombeli yego. To tigo monta bongie chiparaka Jones pi aituragora noane akatamba goko tinye bikombe. Usiache mtu aende na baraka sote na wewe hauja nunua hata kikombe. Kitambaa ile ya kupangusa vikombe. Hata ile kitambaa ya kupangusa vikombe. Mama nunua thermos peleka huko. Omo ngina gona na onyene thermos iroro. Tulifanya mazoezi kidogo. Tokora mazoezi makai. Sasa ikicha kuwa ile kubwa. Ya karego chogochelia. Tutasherehekea sawa sawa. Igotora tu aro moyo wangu. Tutafurahia sawa sawa. Na kuambia ukipanda. Mungu atakufungulia mambo mengine hapo juu. Yasa nako igorera mangana nda igorali. Uanze kuona kuna furaha huko ijafanywa. Ocha kekoranga furaha nere aliyetara akoro. Inastahili kufanywa. Ukifika huko juu utapata stairs in rough zinastahili kuwekwa tiles. Karego ikira na bokoranga stairs injiro jikani. So we start up down, not bottom up. Bottom up imeshika. Koru gorogo chance tali korunse go jigo. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Amina. Bwana asifiwe. Mwanana wako. Tujitolee. Tuewe. Uliona mna diko alisema usiache maji inaenda mtu akigrab unakosa. Wewe na wewe na diko ni akwana nga go tinga macha akogenda umuntu irire. Wako nyoranga naye sofa set yeta hiyo. Ukipata ni sofa set ya kuna. Mungu tete kidogo. Yule mama alisema kiti. Mtumishi alikuwa na mtumishi mmoja. Abwate omokoreri oyo omonya sana. Lakini wapi bishop anasoma ne guest si ukalikama ande sit. Kolende bishop abwate abageni abantu. Kuna sofa set. Wakora sofa set teyo. Pora leaf. Benchmark something. Dora kende. Do something. Kora kende. Vitu inafanywa hadharani. Ebinto bigokora kwa maisha. Bigokora kana maisha marale. Vitu imefanyika aje? Tobasa kubolinga ngake binto byakoregete. Do something and you will be surprised. Kolegento. Nande no kumi. Then Biblia inasema verse 16. Biblia makote aba 19 na. A time like this next year. Chinga kibune chigo mwaka ogocha. Makubwa yatakutendekea. Ama nene na gokolekere. Do something. Kolegento. A time like this next year God will feast you. Na mwaka ogocha chinga kibune chiganya sai na korolekana. Mungu atakuonekania. Nyasaye na korolekana. Bwana asifiwe. Omonene abakwe. Kanisa ni yetu. Kanisa ni yetu. Ni ya Mungu. Nande ne ya Nyasaye. Bwana wabariki. Omonene abaseseni. Amen. Amen. Thank you, Bishop. Tupigie mtumishi wa Mungu makofi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Wanasema kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. So mzee daktari, karibuni kabisa. Karibuni, imekaribia kabisa aje tufanye kazi pamoja na yeye full time. Igo karotoko ja kutangaza na kutebanga celebration igereli tukogete. Tuwe tayari na tutabarikiwa pamoja kwa jina la Yesu Kristo. Ni kitu kimoja kuanza kufanya kazi ya serikali na kumaliza. Wengi wanafika katikati wamefutwa, wengine wanafika katikati inawezekana mtu amekufa, wengine katikati wameajishwa kazi, mambo kama hayo. Lakini unapoanza mpaka unamaliza inakuwa ni baraka kubwa, na Bwana akubariki sana mtumishi wa Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Wiki hii nimekuwa hapa siku 4. Nimekuwa hapa siku 4 wiki hii, na siku hizo zote 4 nimeona mkono wa Bwana. Nataka nimlete mtumishi wa Mungu. So tumekuwa tukilala chini huku, ngetandakia nengere mahatari na ndengere gora. Litu atebanga watu watembee huku wafanye kitu na kitenga nyoge tandakia bekiruo no moito mojia. Ande nabu ate celebration na basoma twara konya kokosali na barabu nga kimere myansa ya korua tukaganda baka saa 7 ya botuku. Ngasinyuko turumbuka ko jimate ngararo. Igona arari da matuka bere maate asa matuka yane na matuka ndabere ndera ona boka korua. Na jama sabo mambikiza 10 goro. Konyora ngoja saa 11:30. So kama vile tumesema tutakuja fanya mpango vizuri. Tukimaliza kanisa wewe panda pale juu uone kile unaweza kufanya kama vile mtumishi amesema. Alafu tukimaliza hiyo nyumba vizuri tutakuja fanya sherehe kubwa ya kuingia huku sasa official to chinje chiombe. Tuara eteira mangana aga igao ndagere kwe mukigumotupa arago ekaraga. Agende kabisa kwa ndesema kandao. Anani mumma iko limkage mwalimu. Ndagere kwe mukigumotupa arago eta. Obosondo tutwe mukipara mpo eta nege kombe. Twa mukie chai. Aki. Asa tigato tori kurua soko mukie bintu biri. Wana twanyona bintu bikere anga aga gese tore. Ana mondo ndoko nya kutokanyanga ngo jinza dirija waje ikire. Atoka ne baka arose. Atoka tabanga jabanga ibajie. Ano renga kwatwanga nyete kurua asaria wana kotore just within. Aserie tario monene. So Bwana wabariki sana na Bwana awatende mema, na yote ni kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Timanye tinga gonko praise and worship moja mobeke. Sanda tamoka nilioka. Amen. Ya ebu kuja dakika 5. At least tuimbe hivi. Alafu mtumishi wa Mungu ambaye anaenda kutuzungumzia siku ya leo ni Reverend Daktari Francis, rafiki yangu sana, engineer Angwenyi. Yeye ndiye atatuzungumzia siku ya leo, ni rafiki yetu hapa, ni member yetu, na tuliona ni vizuri aje atusalimie leo na itakuwa vizuri kwa jina la Yesu. So nafasi ni yenu. Mkiona nimeshuka chini, anapanda juu. Igamo msuie. Mkiona nimetoka kwa madhabahu, yeye ndiye anapanda. Sawa. Karibu sana. Tunaweza simama kidogo kwa jina la Yesu. Wewe uongezeke. Imba mimi nipungue. Wewe uongezeke. Nipungue.
jina la Kristo Thank Yesu. you, Jesus. Aongezeka katika maisha yetu, maana yeye ni Baba, yeye ni Mungu, ni mfalme wa ajabu. Yes, Lord. Hatuna Father, we mwingine bless kama you. yeye. God, we exalt Wakati you. wote yeye Ndio ainuliwe, Bwana tunakuinua. maana yeye ndiye Mungu. Tunakusifu. Worship you, Lord. Hallelujah. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Tata aselie dara Yesu. tumeimba ya kwamba sisi tupungue, Tuatelire nga intwe toke. wewe tu uongezeke Bwana. Ayogenderere komente kanyasai. Unatafuta mwenye atakuwa amepungua Igokoligia olibwekeire. ili wewe ujiongeze. Ligeraye bwemente. Bwana wa rehema, Eo monene bwa mabera. pahali tumejiinua, Asetwe imokereire igoro. pahali tume Asetwe imokereire Bwana, igoro. tunaomba roho ya kupungua Omonene tuasabira omwoika. ili wewe uongezeke, Ligeraye omente. na utakapoongezeka Nekero oramente kanyasai. tutapata miujiza yetu. Tutorore bikone bieito. Sifa na shukrani zikurudie Ebakone siko bikoira. tunapoenda kusikia neno lako Bwana. Ekero tokoigwa lingana lyao Nyasaye. Tunaomba Roho Mtakatifu Tuasabira omwoika omochenu. akanena pamoja nasi. Akwanamo na intwe. Tuongeleze Bwana, Tukwanire Nyasaye. tubariki Bwana, Toseseni omonene. kutana na mahitaji yetu. Umenana na magane lyaito. Mwovu shetani ashindwe, Omobe mwenye shetani analete abuwe. kulala kanisani, Oyokolete okurara se mwenye analete kanisa. mafikira mabaya, Oyokolete ebirangara lyebibi. tunaomba Roho wako Twasabira omwoiko akatawala, atawale. kwa sababu tumeomba kwa jina la Baba Ekiagara twasabira se lyeta lya na la Tata. Mwana Eli omwana na Roho Mtakatifu. n'omwoiko omochenu. Amen. Amina. Hallelujah. We can be seated. Nabatogo ikaransa. Thank you, Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane kwa hewa jamani. Omonene abakwe tokwana ni asembeo. Napenda kuchukua fursa hii kushukuru Bwana Na ile libageli gako mwa sangambi. kwa kutunukiwa nafasi hii ili ni hudumu katika madhabahu haya. Asengenjo yoko nyoleli bageli ligere nkwana sama tabau haya. Nataka kuchukua fursa hii kushukuru askofu na pastors wa kanisa hili Ndete koira libageli kwakera bishop mbi yamana mana pastor be kanise. kwa kunipea nafasi hii ili tuabudu pamoja. Asoko ngali bageli ligere to sasima sobwamo. Nataka kushukuru kwa ibada ambayo mimi nimehudhuria, nyimbo nzuri, Ndete kwakera nyasembi yamana asengenjo yo musangireka no muyana abeire nora kusifu asama kwa tera maya. Bwana. Oko musasima nyasaye. Mungu awabariki. Nyasaba sesenie. Kwaya yetu mmeimba vizuri, Mungu awabariki. Ekwaye ito yatelire bya nyasaba sesenie. Na nimeambiwa mumerekod, nitafurahi sana kuja kusikia hizo nyimbo. Nande na igule mwa record ningo kama no gocha kuigwa matera ajo. Mungu awabariki. Nyasaba sesenie. Sijui naweza kujiintroduce kwa majina. Naitwa Reverend Dr. Francis Angwenyi. Asa malieta ankoro ku Reverend Dr. Francis Angwenyi. Mimi ni rafiki wa kanisa hili. Nje no musani bwe kanisa eye. Mimi ni associate wa kanisa hili. Nje no mubwatani bwe kanisa eye. Kwa sababu kila wakati najihisi I am a member of this church. Ekiagera kare lituko gongo yunganje no mushirika bwe kanisa eye. Kwa sababu wakati mwingi nyinyi mmekuwa rafiki wangu. Asengenja matuka mange mwabeira abasani bana. Na nimefurahia kila wakati tukishiriki pamoja. Nande nago kirekera chinga kia karotoko sanga sobwamo. Tena nimehusika katika technical team ya ujenzi wa kanisa hili. Nande nimbwata ine na bali bagotenenera obwagachi ase kanisa eye. Kwa hivyo nafurahi kuwa pamoja nanyi. Igo ningo geteko bamo na inwe. Bwana asifiwe. Monene Yesu abakwe. Nilikuwa hapa juzi kuja tu kuangalia vile ujenzi unaendelea. Nalenga bwango yakuligele no bwagachi bagenderete. Tukakutana na mchungaji Daktari Julius. Nande tokanyora no morandia Daktari Julius. Pamoja na pastor wetu askofu. Ama na pastor ito bishop. Wakaniambia kwa nini siku fulani usije ili tushiriki pamoja. Bagante binga inki kera garali tukogeto tocha tubonyale gosanga sobwamo. Na nikatikia mwito huo. Nande nganjira nano kwaligani goko. Bwana asifiwe. Monene Yesu abakwe. Nafurahi kuwa hapa. Nago kirekoba. Nafurahi kuona nyuso ya wengi ambao najua.
na agokire korora amasio y'abanga abamanyete na wengi wenye sijakutana na wewe, na abange bali ntaranyora namo na barobwo nafurahi kukuona. na agokire gokorora Karibu katika ibada. kwariganiwa somusangerere Mungu anaenda kutubariki pamoja. Nyasaye nkoenda ari gutosesenia asubu amo Pokea salamu kutoka kwa mke wangu. nyora maiga korwa somo nginone Sasa tuko pamoja na yeye, sisi wawili. bona tole amontu babere Wale majensi ni kama wote wako pale nje, abana bonsi nsiko bale lakini tunashukuru kolende togwaka mbuya mono kuna wakati wa kila jambo. kera lingana ndibwate chinga kichiaye Asubuhi ya leo ni yeye anahubiri kule kanisani. emambi yabona nero korandi aliye kanisa Kanisa letu linaitwa Ambassadors for Christ Lighthouse, kanisa ite koro kwa Ambassadors for Christ ambalo askofu wake ni Daktari Wilfred Masenge. Bishop bwe kanisa hiyo akoro kwa Alfred Masenge. Kanisa letu aliko mbali, liko hapo karibu na Etaya, Kanisa ya itoteli yale erangane Etaya. na tunashukuru kwa wale ambao wameshatutembelea. Nande na akire buya ase bali baratotaleire. Praise the Lord. Manene Yesu abakwe. Singependa kuenda mbali sana. Tinale kogania koenda ale mono. Ningependa tu tuende na tusikize neno la Bwana asubuhi ya leo. Igo nalo kwanja toso aselingana toigwe lingana linya sai mambi yabo. Hallelujah. Amina. Wangapi wako tayari kusikia neno la Balenga Bwana? bale yange koigwa lingana linya sai. Thank you Jesus. Salimia mwenyako karibu na wewe, mwambie Bwana anakupenda. Kwani oyo range naye mote Nyasaye na wantete. Thank you Jesus. Mbia mono Nyasaye. Hallelujah. Amen. Kichwa cha mahubiri yetu ya leo Ekerenga kiokorandia goite mambi yabono. kwa kimombo inasema ya kwamba coming out of the valley. Ego tebanga gosoka sikoya. Coming out of the valley. Gosoka isikoye likura. Coming out of the valley. Gosoka korua selikura. Because people have lived in the valleys. Ese ngencha abantu bamenyira selikura. And as I was meditating upon the word of God, Nande karona ale kolengera ligoro yelingana li Nyasaye. God gave me this word, Nyasaye kanga lingana eli. and I want us to share together. Nande ntegete to sangerero. We are going to read two books. Tutaita gosoma ibiri bitabu bibere. Book number 1, Ekitabu egetanga. Psalms 23 verse 4. Saburi emerongo ebere na isato. Psalms 23 verse 4. Saburi emerongo ebere na isato. Tosome inye. Na kitabu cha pili, Negia kabere. Ezekiel 37 Ezekiel emerongo etatu na isano ibere. 1 to 14. Eyemo mpaka 14. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo ningependa tuanzie Psalms 23 verse 4. Tochakere Saburi emerongo ebere na isato ogosoma inye. Naweza kubali, naweza kupea ruhusa usome. Nisome. Aha. Ninsa goeta aso omwenya bwekiriri kia makweli tinkoiro kabobe bonde. Ekiagera ayo monene ni igore amona inche enyimbo yao nenungu yao nabindemie. Hallelujah. Kwa kimombo inasema, he though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff, they comfort me. Tunaweza kwenda kwa kitabu cha pili, Ezekiel 37 1 Togenda to se 14. gitabu gia kabere Ezekiel emerongo etatu na isano ibere eyemo mpaka 14. Praise the Lord. Amen. If you are there, say I am there. Onya korote banonde. Come, if you have not arrived there, say wait a minute. Onya torai kote baganyake. Are we there? Ezekiel 37. Ezekiel emerongo etatu na isano ibere. I'm reading from King James Version. The Bible says, the hand of the Lord was upon me and carried me out in the spirit of the Lord and set me down in the midst of the valley, which was full of bones. You want to read also? Okoboko kwa manene kogacha igoro yane na o manene akangira gwetera aso moikoye akambeka asegati yeli kura liechire amauga. And he caused me to pass by them round about, and behold, there were very many in the open valley, and lo, they were very dry. Akangetia asegati ya mauga alia nkarora nga ni galenga mange mono aseli kura lilia naende nkarora nga ni galenga momopa.
And he said unto me, Son of man, can these bones live? And I answered, O Lord God, thou knowest. Elio akamboria aye mwanya bantu amauga aya nanyare koba moyo nkairaneria nkamotebia ayo monene Nyasaye nayo umanyete. Again he said unto me, prophesy upon these bones, and say unto them, O ye dry bones, hear the word of the Lord. Naenda agantebia vanera mauga aya oyatebie inua mauga amumu iwali ngana lyo monene. Thus saith the Lord God unto these bones, behold, I will cause breath to enter into you, and he shall live. Ayanaro omonene Nyasaye akobatebia inua mauga rora nimbeke omoika bwo moyo ime ya ino na inwe mobe moyo nainde. I will lay sinews upon you, and will bring up flesh upon you, and cover you with skin, and put breath in you, and you shall live, and ye shall know that I am the Lord. Nimba bekere emeki, mba bekere nechinyama, nimba tube na risankwa, na ende mba utere omoika bwoba moyo, na inwe mobe moyo nainde, elio na lio mora amanyenga inche nincho monene. Verse 11, the Bible says, Then he said unto me, Son of man, these bones are the whole house of Israel. Behold, they say, our bones are dried, and our hope is lost. We are cut off our parts. Ikominemo, awo omonene agantebia aye mwanya bantu. Ama uga ya na aregesa kugyonsi kia ba Israeli. Rora baroboni igo bagoteba, ama uga ito umirepa, na ogosemelia weito wasirire. Intwe bono tuasiriwe kegima. Verse 12 of the Bible says, Therefore prophesy and say unto them, Thus saith the Lord God, Behold, O my people, I will open your graves, and cause you to come up out of your graves, and bring you into the land of Israel. Asayo, bananga ya na aro monene Nyasaye agoteba, inwe abantu bane. Rora ninyi gore chimbera chieno, mbarusieo, elinde mbairanie gochienka, asense ya ba Israeli. And you shall know that I am the Lord when I have opened your graves, O my people, and brought you up out of your graves. Inwe abantu bane ekare ekionda igole chimbera mbarusieo elio nalio mora amanyenga inche nincho monene. Verse 14, the last one, and you shall put my spirit in you, and you shall live. I shall place you in your own land. Then shall he know that I, the Lord, have spoken it and performed it, said the Lord. Ikomenenye, incho monene ni igongo tebanga, nimbeke omoikone ime ino, na inwe mobe moyo, nimbarente, mbabeke asense ya ino, elio mumanyenga, nincho monene na kwanira yo, boigo na yakolire. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Remember, we are talking about the valley. Injora igotogo kwana igoro yeli kura. And we live in a world where people are in the valley. Naande nigoto menyeta asense abantu bara aseli kura. The Lord is promising us. Nyasaye ngotoliera areli eira. And he says, Thus said the Lord. Agotebanga nincho monene na tebire. He said he will open graves. Agotebanga na igore chimbera. Things that have died. Ebinto biri byakule. Provisions that have died. Chiseme chiri chiakule. Families that have failed, they will never recover. Chinyomba chiri chirora kainenga nande nchiko bamo. Relationship that has died. Obo amate boli bwakule. Business that has died and closed. Ebyasara biri byakule nande byasiekiru. The Bible says, Ebiri agoteba. I will open Nabigole. the wells that have no water Chinsoko chiri chitabwati amache. until people have turned them to the pits. Mbaka abantu bachionjo ire chiabeire kebara. Now God is going to open. Nyasaye nko endale go chigora. Praise the Lord. Amina.
I want us to flow together this morning. ntagete togenda ase obwame emambi ya bono. I want to give opening remarks so that we understand exactly what the word of the Lord is saying. ntagete korwa amang'ana y'ogochakera rigera tumanye nki ring'ana ria nyasaye What rigokwana I call my opening remarks. eki nkoroka ogochakera kwane So that we relate with the text this morning. rigera tonyare kobwatana n'amarika ya twasomire emambi ya Coming bono out of the valley. gosoka korwa ase rikura. Hallelujah. Amen. When we read our book, Psalms 23 verse 4, ekero twasoma saburi emerongo ebere na isato inye the servant of God is saying, I will fear not. omosombo nyasaye agoteba ng'a tinkwoboa Because valley is where people fear. ekiaga rikura no abanto bakwoboa. The word fear appears 385 times. ring'ana okwoboa erikoroka mara 335 300 times. 385. And the word I will don't be afraid. The word afraid appears 365 times. nering'ana rigoteba ng'a tibwoboa erikoroka 355. Don't be afraid. tibwoboa. How many days do we have in a year? amatuko arenga tobwata ase omwaka 300 and? 365. Oh, you can imagine. If we have 365 onye tobwata amatuko 365 and the word don't be afraid appears 365, nering'ana ng'a tibwoboa rigotoka mara 365 what a coincidence. nkobwatana kioku. So which means every morning mineti ng'a kere emambi of the year, kere emambi y'omwaka God is telling us, nyasaye agototebi don't be afraid. tibwoboa Don't be afraid. tibwoboa Don't be afraid. tibwoboa. And he also wants us to say like David, naende ategete totebe buna daudi I will fear not. tinkoiroka. You are in tears, but you are saying, I will fear not. igora ase amariga lakini ogoteba You tinkwoboa. slept angry, but you are saying, I will fear not. wararete enchara lakini ogoteba tinkwoboa. People have stepped on you, and you are saying, I will fear not. abanto bagotachire lakini ogoteba tinkwoboa. Hallelujah. Amen. It takes a person who knows the Lord igekoira omonto oria omanyire nyasaye to say, I will fear not. amanya goteba ng'a tinkwoboa. How I pray naki nasabire that you will be one of that persons ng'oba oyomo bw'abanto who abwo will say, I will fear not. oyo ogoteba ng'a tinkwoboa. Hallelujah. Amen. Pastor, I'm asking this morning if I could use kama ningeongea tu Kiswahili na kama ni Kiingereza ni kile ya kutafsiri. Kuna yoyote mwenye aelewi Kiswahili? Najua si tutaflow vizuri. If you, I don't know, I'm asking your permission. Niongee tu Kiswahili. Asanti. Let us appreciate our sister. Mkinikubalia ni sawa jamani, tuongee Kiswahili ama ni aje? Si ni sawa, semeni sawa. Tuende kazi. Praise the Lord. Coming out of the valley. Ani kutoka kwa hiyo valley tunaita namna gani? Bonde. Bwana asifiwe. Dunia nzima watu wako katika bonde mbali mbali. Unapotaja jina valley, ukiangalia katika Biblia, it's a battlefield. Ni pali pa vita. Valleys are battlefield. Hata katika Biblia kulikuwa na vita vingi. Ukiangalia vita vya Daudi ambao vilipigana na Goliato huko katika bonde la Ela. Kulikuwa na Valley of Jezreel ambayo ilikuwa Magegido ambayo ilikuwa ni battleground. Kwa hivyo unapo mention tu bonde ni pali panajulikana ni pa vita. Mtu akikwambia leo dada yangu niko katika bonde, unajua ako katika vita. Kanisa letu liko katika bonde, familia yangu iko katika bonde, ni vita. Bwana asifiwe. Jambo lingine ningependa ujue in my opening remarks ni kwamba valleys are not dwelling grounds. Katika hiyo bonde si pali pa kuishi. Pengine uende ufanye ukulima, pengine ufanye jambo fulani, lakini si pali pa kuishi. Saizi tuliambiwa kwamba River Tana karibu ina flow, watu wote wale wanaishi kwa bonde waliambiwa waanze kuhama. Niliona katika runinga wanasema sasa tutahama kwenda wapi? Kwa sababu kule katika bonde si pali pa kuishi.
Kwa hivyo kama kuna watu wanaishi maisha fulani ya bonde mpaka wanafurahi kuishi hiyo maisha. Unajua kuna watu wengi ambao ni visiwi, wengine ni vipofu, wengine ni viwete, wanakaa kiwete na kisiwi mpaka wanasoea, wanaenjoy kuishi hiyo maisha. Mpaka anafurahia, anasema kumbe hata ni vizuri nilikuwa hivi. Lakini si mapenzi ya Mungu tuwe hivyo. Angetaka tutoke katika hiyo ponde. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye anaona kazi yake ni kuketi pale, anyoshe mkono kila siku, apewe pesa, anaweka kwa mfuko, anaenda nyumbani. Hiyo si mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Ile shida yenye tunapitia mpaka tunasema tumesoea. Uwezi kusoea shida. Shida unavumilia. Bwana asifiwe. Hakuna siku nasema ati mimi nimesoea. Hakuna hata siku moja. Bwana asifiwe. Ni kusema ninavumilia. Niliona wakati mmoja aliandika akasema ninafurahia kuwa Mkenya. Na mwingine akaenda akaprint t-shirt akaandika ninavumilia kukua Mkenya. Praise the Lord. Ani wewe ni Mkenya tu, lakini hapa ni kuvumilia. Bwana asifiwe. Ponde uwezi kufurahia kuwa pale. Si pali pazuri. Tumeambiwa ni pali pa vita. Uko katika kule ponde, hata Daudi mwenyewe anatuambia yeye aogopi. Kwa nini? Kwa sababu is the rod of the Lord and the staff of the Lord. Fimbo la Mungu ndilo linanichunga. Wakati ninazama, ile fimbo kama ile askofu anachukua hivi, anamuinua juu. Kwa hivyo katika lile ponde, Mungu anakuangalia, Mungu anakutazama, Mungu anakuchunga. Bwana asifiwe. In the valley there are so many tears. Kuna kilio, kuna kusumbuka. Kuna nyimbo nyingi zinaimbwa pale zenye hauhitaji keyboard. I want to bring you a picture of the valley. Bwana asifiwe. Even before we go to the text so that you understand what I'm talking about. There are so many people in the valley. I don't know. Sijui kama kuna mmoja wetu ambaye hajawahi kuwa katika valley. Because when we talk about valley, we talk about financial valleys, material valleys, spiritual valleys. Tunaongea juu ya ponde mbalimbali. Ponde ambalo watu wako na majuto mbalimbali. Na ujue katika hilo ponde, Mungu afurahi ati wewe uko pale. Angetaka utoke pale. Angetaka ujishushe. Kuna wengine hata wako na katika vale ya kujiinua, ambaye hata Mungu haonekani hata kidogo. Hata leo asubuhi popote waliko Kenya mzima hawajaenda kanisani. Ni kama yule katika Biblia alitaja akasema mimi nitajaza gala langu, alafu ninyooshe miguu na niendelee kukula. Kwa hivyo tunapongea ponde, liangalie kama ponde mbalimbali. Nataka ulete hiyo picha. Kuna watu wanaishi asubuhi ya leo katika ponde la magonjwa. Unaangalia unasema hapana, Mungu uko wapi? Kuna watu wanaishi katika ponde ya ukosefu mbalimbali. Yote ni ponde. Na hatuwezi kusema kwamba tunasoea kukaa katika lile ponde. Hapana, ni kuvumilia. Lakini tumeambiwa ya kwamba kuna nafasi. The Lord is telling us we can come out of the valley. Na unajua katika bonde, nimalizie ndio tuende katika neno tumesoma. Wakati nilikuwa na tabakari juu ya hili jambo, niligundua ya kwamba there are people who are born in the valley. Kuna watu ambao wamesaliwa wapi? Kwa ponde. Kwa hivyo huwezi kuwalaumu. Walizaliwa pale. Walisaliwa kwa hiyo maskini. Walisaliwa kwa hilo dhehebu la Uislamu. Walisaliwa katika hiyo janga. They were born there. Their DNA is where they were born. Nikagundua kuna kikundi kingine. There are people due to unavoidable circumstance.
they found themselves in the valley. Kuna watu kwa sababu sisio ebukika walijikuta kwa valley. Bwana asifiwe. Tunajipata kwa valley mbalimbali. Unajipata umesaliwa Kenya, lazima uvumilie kuwa hapa. Kuna watu walisaliwa Garissa, kwenye walisaliwa Baghdad. Sasa utadu umesaliwa pale. Umesaliwa kwa umaskini mbaya. Pastor mmoja alikuwa anasema kwao walikuwa maskini sana, paka walikuwa wanapika uji na wanapika ugali. Alafu sasa wanakulia uji ugali. Usiulize kama kulikuwa na sukari. Kuna umaskini mbaya. Kuna tena pastor mmoja alikuwa anasema yeye wakati alikuwa primary, ilikuwa wakati nguo zilikuwa zinapajiwa viraka. Sasa wakati mwalimu, najua kuna walimu hapa, anafundisha huko class 2 or 3 West, wakitaka kujifunza juu ya kala mbalimbali, rangi mbalimbali, wanasema enda class 2 South ita fulani. Na yeye alikuwa anafurahi kuitwa. Sasa hakuna kitu kizuri. Hao wako katika lile valley. Wako kanisani, wako pahali, kila pahali wako. Na Mungu angependa tutoke kwa sababu akona matumaini makubwa. Bwana asifiwe. Kuna hata wana wa Israeli wakati moja walipelekwa na Musa, wakakaa katika mlima mmoja, waka-overstay. Paka Mungu akuja akamwambia, waambie watoke pale. Mimi siku huko niliwaambia tu wakae kwa sababu kulikuwa na mvua nyingi pale walikuwa naenda. Lakini wamesidi kukaa pale. God will want us to come out of the valley. Praise the Lord. Let us go to our text, the book we just read. As I have given you, bila nimewapea hiyo opening remarks, tunaenda kwa hiyo kitabu ambao tunasoma, alau baadaye tutamalizia pamoja what does it take to come out of the valley, and we shall be done. Let us visit the books we read. Wacha tuangalie vitabu ambalo tulisoma. Hiyo kitabu cha Zaburi 23 kusoma 4, mtumishi wa Mungu Daudi anasema, though I walk through the valley of death, I fear not. Siogopi kitu, kwa sababu najua kuna mwenye ananitazama, kuna mchungaji mwema. Najua nitaanguka lakini sitatokomea. Bwana asifiwe. And I want to encourage you, my sister, my brother, this morning, you as a leader, that though you find yourself in such a situation, fear not. Hallelujah. Ezekiel 37 1 to 14. When you will be having time, ukikuwa na nafasi ya kusoma, huyu mtumishi wa Mungu ndiye aliandika hiki kitabu. Na tunaambiwa kwamba yeye alikuwa both a prophet and a priest. A prophet ni munabii, na priest mkuhani. Alikuwa vyote viwili. It's a unique man here. Na Biblia inatuambia ya kwamba this man alikuwa in captivity. Alikuwa katika hali ya utumwa, si ndio? Bwana asifiwe. And wakati alikuwa pale, in captivity is a valley. Bwana asifiwe. Ukiwa katika utumwa, hiyo ni valley nyingine moja, unasema siku gani mtatoka hapa? Tunaambiwa ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu, picha yenye alikuwa naye akiangalia, ukisoma kuanzia 34, 35 mpaka 36 before usome 37, unaona picha yenye inawekwa ambaye ni kubwa, kwamba Mungu angetaka kukomboa watu wake, awarudishe kwa ile hali yenye angetaka wakue. Hata anatuambia ya kwamba angetaka kufungua makaburi. Lakini kwa sababu mtumishi wa Mungu ako katika utumwa, yeye anatia hiyo roho ya ujasiri, afi moyo. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia ya kwamba
unaposoma 36, the hand of the Lord was upon me. Hallelujah. Mkono wa Mungu ulikuwa juu yangu. Oh, praise the Lord. You can be in captivity, but the hand of the Lord. Your uncle may not be with you. Your sister may not be with you because he may not understand. Other women may not understand when we are talking about widows, what they go through. But one thing, thank God, wewe unashukuru Mungu ni kwamba mkono wa Mungu uko juu yako. Hata wakati mwingine ukijiangalia unaona Mungu amekujalia vema hata kuliko wale ambao si widows. Ni kwa nini? Mkono wa Mungu uko juu yako. In the valley, but the hand of the Lord is upon you. Praise the Lord. The man of God, mtumishi wa Mungu anasema, and he carried me out in the spirit of the Lord, and he set me down in the midst of the valley. Akanibeba na roho wa Mungu, akaniweka katikati, Bwana asifiwe, la ponde. So kuna watu wengine kumbe, another group, ambaye hao wanabebwa, wanawekwa katika ponde. Kumbe tunaweza anza kuwalaumu, tasema no muntu yona kiali. Huyu mama ako namna gani? Huyu mzee ako namna gani? Hii familia iko namna gani? Imerogwa, imelaaniwa. Kumbe Mungu amebeba, akawapeleka, akawaweka katikati. Praise the Lord. So before tuanze kublame watu na kuwataja majina na kuongea yale tutaongea, kwanza tuombe Mungu atusaidie kuelewa. Mwenye alikuta Ayubu, wacha wakati alikuwa vizuri, wakati alikuwa katika hiyo hali, kwa sababu Biblia inatuambia alikuwa one of the richest in the east. Hakuna mwenye alikuwa tajiri kumuliko. Mwenye alimkuta pale, huyo mzee na mama peke yao wawili, amekuwa mgonjwa, ndevu zimetoka hajanyoa, anakaa amesumbuka chini ya miti, bado anamuita Mungu. The hand of the Lord is upon me. Praise the Lord. Before you open your mouths and you start criticizing, ask God to help you to understand why this man. Uliza Mungu akusaidie kuelewa kwa nini huyu ako vile ako. Bwana asifiwe. Kwa sababu watu wengi wale wako katika dunia ya sasa, Mungu atusamee sana. Katika ile vale, hatujajua ni kwa nini fulani ako vile ako. Wakati mwingine tumejipiga kifua, wakati mwingine tumewalaumu, wakati mwingine tumesema wametenda dhambi, na hakuna dhambi wamefanya. Biblia inasema ni Mungu alimubeba, akumweka kando, akamweka katikati. Oh my God. There is nothing bad when unajikuta katikati la ponde la shida. Walikuwa natuonyesha kwa TV, mama mmoja ni mgonjwa, watoto wake wote, ilikuwa somewhere here in Kisii, wawili wote ni retarded, ni wagonjwa. Hakuna mwenye anasaidia mwingine. Paka unaangalia unasema sasa, why this? Sisi tutasema hiyo imelaaniwa, hao wanataka deliverance. No. Before we speak, ask God to lead you. Bwana asifiwe. Mungu atakuongelesha, atakwambia ni kwa nini. Huyu mtumishi wa Mungu, to cut the long story short, amebebwa, amewekwa katikati. Oh my God. Hallelujah. Sijui kama naongea na nani. Pengine naongea na mtu mwenye ako kwa vale, naongea mtu mwenye amejipata katikati. But there is no even one human being who has not found himself in such a situation. Kila mtu anajipata katika valley, halafu Mungu anamtoa. Hata Daudi anasema alikuwa katika hiyo valley, ambaye alikuwa katika udongo, ile udongo wa kutengeneza nyungu, ambaye ukitoa miguu moja ikifika juu, nyingine inaingia chini.
Unajua kutembea kutoka hapa hadi utoke nje itakuchukua years. Kwa sababu by the time unabeba huu miguu, huu umeingia ndani. Ukibeba huu umeingia ndani. Daudi anasema Mungu alinitoa pale, Psalms 40. Akaniweka kwa mwamba. He established me. Hallelujah. And he gave me a new song. Woo, hallelujah. That is the God we are talking about. Mungu mwenye atakutoa kwa hilo ponde, atoe ile wimbo ambao ulikuwa naye wa zamani, wa kusema ya kwamba wewe umelaaniwa. Katika kijiji yetu si tuko namna hii. Sisi ni wale ambayo Mungu alisahau, akupee wimbo mpya. Hallelujah. I want to believe, naamini asubuhi ya leo unaenda kutoka kanisani na wimbo mpya. Praise the Lord. God is going to give you a new song. Hii wimbo mpya haipewi watu wenye hawako katika ponde. Inapewa watu ambaye Mungu ametoa katika ponde. Anawapea hiyo wimbo. Bwana asifiwe. Na hiyo wimbo hauhitaji keyboard ambayo unasema give me a C, give me a K, give me this. Huo wimbo hauhitaji microphone. Huo wimbo mpya ni wako ambao unasema I was blind but now, oh my God, I don't need a keyboard ili niongee hivyo. I was lost but now, oh my God, I was poor but now, I was childless but now, I was not born again but now. Hebu semeni but now. Hallelujah. Hakaletwa katikati. Oh Jesus. The reason why, sababu kwa nini tuje kanisani kila Jumapili na wakati mwingine katikati ya wiki, kwa sababu tunajikuta katika hali mbalimbali ya ponde ili tutiwe moyo. Bwana asifiwe. Yeah. Although there are people have decided to go online, ambaye si vibaya. And I know there are people watching on us online, I'm told. We also want to say, may God bless you, that in that valley you are in, God is going to take you out. The only thing you miss, jambo lenye haupati, ni kwamba ile usirika haupati vizuri. Huyo mtumishi wa Mungu amemtoa katika ile ponde, amemweka katikati. Alipomweka pale katikati, ni ponde ambao lilikuwa limejaa mifupa. Bwana asifiwe. Kuna maponde mengine pastor ambaye hata uhitaji kufunga macho ukiomba. Kwa hivyo ukiona mtu mwenye hata anaomba hata afungi macho, muache. Bwana asifiwe. Ponde katikati imejaa mifupa, na hiyo mifupa ijakauka tu. Kiingereza wanasema very dry. Oh my God. Nataka ukue na hiyo picha. Katika bonde kama hiyo, hata wakati unasema Mungu akusaidie, utafunga macho kweli? Si unafungua tu kwa sababu unaogopa hapa chochote kinaweza kutokea. Bwana asifiwe. Hapa hakuna ati miamiango to sabe. Komiaminkoyo. Have you ever found yourself in such a situation? I know I'm talking to somebody here. Hallelujah. May God help us. Mungu atusaidie. Na katika hiyo hali, Biblia inasema Mungu anamuuliza swali. Sio kama usawa kuulizwa swali katika hiyo hali. Unaenda kuangalia kibiriti, unakuta hakuna kijiti hata moja. Unaenda kuangalia Colgate, ilifinywa mpaka ikafinywa vizuri. Unajua kuna watu wanatumianga Colgate vizuri, inafinywa mpaka inashikana. Unaenda kuangalia mboga,
Kumbe hata watoto walitoka shule wakupata hakuna kitu. Hakubakisha hata supu ya kuonyesha mboga ilikuwa huko. Praise the Lord. Unaenda kuangalia pale unaweka unga, hakuna alama ya kuonyesha kwamba unga iko. Uliwekanga ya mwisho paka ugagonga. Mungu alafu na Mungu anakuuliza, ingitokolia. Have you ever found yourself in such a situation? I know I'm talking to somebody. An hopeless situation. Have you ever found yourself in such a situation? This man, huyu mtu Mungu anamuuliza swali. In verse 3, Son of man, can these bones live? Leo tutakula nini? Kina watoto watakuja waseme mami njaa. Oh my God. Sasa hizo ndio ule mtu mwenye uko na deni yake anapiga simu. Anasema niko na emergency nitumie. At the center. Praise the Lord. God is going to help us. How do we come out? Tunatoka namna gani? Nashukuru sana yale yenye mtumishi wa Mungu alisema. Akasema, oh Lord, Mungu wangu, ni wewe unajua. Oh my God. There are situations we don't have to look for answers. Kuna situations ambayo hatutakiwi kuomba na ndimi. Amba na kuomba na kisungu ya King James. There are times we just need to be real as we as Christians. And become open. Bwana asifiwe. Wacha hata kuwekelea watu wengine tunajua huyu ilikuwa ni bwana yangu ndiye alifanya hivi ndiye amefanya tunaishi hii maisha. Huyu ni pastor hata sijui kama hata ananiombea. Hapa ni pale niliolewa. Nilisikia kijana mmoja akiambia mwingine ati nje mama ato asogeta asataka. Sasa ati wanaongea. Mama asogete asataka. Hiyo ni excuse ambayo hakuna. Hata Yesu alisaliwa wapi? Kwa umasikini mbaya. Hakuna hata kitanda. Ndani ya maisi uchafu unanuka mbaya sana. King of Kings should not have any excuse. Just believe and know that your Redeemer liveth. It makes all difference. Inaleta utafauti wote wakati unajua who is your God. Because when you don't know who your God is, you will blame everybody. Kuna watu wengine hata wameblame mpaka Shetani, hata ambaye Shetani anasema nyao hii wameniwekelea. Nyewe hapa si kuhusika haki. Hapa haki hata sielewi ni nini naendelea. Hapa mimi si hakuna. Ushaona watu wengine wanakuwa accused. Hata kuna watoto ambao wanapiga makelele shuleni. Kwa sababu wanajulikana yeye ni wa makelele, hata wakati amefukuzwa school fees, bado anaandikwa noisemaker. Yeye ametoka tu home tu, anakuta anaitwa kwa ofisi. Ni nini? Jana ulikuwa noisemaker. Anasema mwalimu jamani, mimi nilikuwa home. Mimi saa ndio nimelipa ndio hii receipt. Unaandikwa noisemaker na uko home. Kuna vitu vingine tunawekelea hata Shetani. Lakini huyu mtumishi wa Mungu akasema, oh God, you know. Hebu semeni hivyo. Oh God, you know. Semeni kwa Kiswahili. Mungu unajua. Praise the Lord. Leo asubuhi ningependa tutoke hapa. Tuache ile blame tumeweka pengine imefanya tusipate baraka zetu. Ule mwenye alikuambia ati wewe umerogwa. Fulani alikuwekea dawa. Watoto wako walirogwa. Utoe hiyo kitu useme, oh God, you know. Praise the Lord. That will be the beginning of your miracle in Jesus' name. Hallelujah.
ukijishusha to that level ya kuambia Mungu, Mungu ni wewe unajua. Umeniuliza swali, siwezi jibu, siwezi kublame mama yangu. Wewe unafanya nini? Unajua. Hallelujah. Unajua mambo kama haya yamefanya paka mapastors wengine wamekuwa na ile roho ya kulazimisha miujiza fulani kutendeka. Na ni Mungu amekuweka katikati hayo mambo. Bwana asifiwe. Sasa wanalazimu miujiza fulani utendeke, na wewe ule mwenye alikulete pale ndiye anatakuwa kutoe. Katika Biblia kuna watu ambao walikuwa nawekwa kwa gereza, na mfalme alikuwa anaenda anaweka muhuri ambaye hakuna yoyote anaweza kukutoa pale isipokuwa tena mfalme akuja atoe ile. Ilikuwa ni seal. Mtu kama Danieli wakati aliwekwa kwa ile tundu, muhuri iliwekwa. Na hiyo muhuri hakuna hata ati deputy president anatoa, mfalme mwenyewe ndiye ameweka ile seal, inachomelewa pale. Uliona wakati walikuwa wanachagua Bob Juicy, walienda wakafunga ofisi yake, wakamuaga ile maji ya seal na kaweka seal. Kuna mwenye anafungua. Hata wakati walimzika waliweka seal, which means siku ile tu ya tarumbeta ni Mungu tu atafungua. Hakuna utaenda huko ati mimi ni kijana yake, ati mimi ni bibi yake, mimi ni fulani. No way. Imewekwa seal. Praise the Lord. So kuna vitu ambaye ni Mungu ameweka seal. Sasa imefanya watu wametafuta utafiti wao na vitu zao ili ndio waonyesha watu kwamba hao Mungu anawasikia. Na kuna mambo mengine yanastahili tuseme, oh God, you know. Na sisi tuseme, Mungu, let your will be done. Bwana asifiwe. Ukiona watu wanaenda kupewa nyota, ati nyota yako iliipwa, unafikiri hapo imefikia wapi? Si ametafuta akatafuta paka ikakosa, anaenda kupewa nyota. You know yourself, you are a star, wonderfully and fearfully made. And before you were born, he knew you. Hata ukijikuta kwa hiyo ponde, bado nyota yako iko. Hallelujah. There is no man, no woman who whatsoever will give you a star. Kama ulipewa, enda uitupe. Bwana asifiwe. Ambia, oh God, you know. Ule mtihani uliopita, kuna familia ilichukua mtoto wao, wakaenda kusaraga. I don't know tuseme namna gani kwa Kiswahili. Wakakata na wembe kidogo, akawekewa busaro, akawekewa ile vitu imechomwa, ati aende kupita mtihani. Unasaragwa ulimi na unasaragwa kichwa. Sasa kichwa ikafura, ulimi na fura, hata ikadisturb mtoto. Ndio huyo mtoto ako katika C, ako katika D. Paka unajiuliza, jamani, huyu mtoto wangu sasa atatoboa? Sema, oh God, you know. Wale watu ambao ni matajiri hii dunia na wamefanya vitu vikubwa, kwani wote walikuwa watu wa A? Walikuwa watu wa A? Juzi niliona Bill Gates, mtu tajiri kabisa, na mwingine nimesahau jina yake, walikuwa nakuwa interviewed. Kila mtu alikuwa kwake. Wakaulizwa swali moja, what is the secret of success? Wakasema, explain in one word. Nikasema, I want to hear that. Bill Gates akasema, focus. Na ule mwingine tena alipopigwa akasema, focus. Hai. Sasa nikaanza kutafuta hiyo jina focus, what it means. Praise the Lord. Kumbe when you focus to the Lord, hallelujah, nothing will hinder you. I know my Redeemer liveth. Oh my God, hallelujah. Yes, wacha nipitie yale machungu napitia, lakini my focus, I know one day
I'll reach there. I'll know one day I'm flying. I know one day. Oh my God, hallelujah. Somebody say one day. Siku moja. Praise the Lord. Oh Lord, you know. Then the Lord told him, sasa prophesize. Unaona kuna wakati Mungu atakuelekeza kitu cha kufanya. Lakini before sisi Mungu atuonyeshe, tutakuwa tumeleta madawa ya kienyeji. Nilienda kuona mama mwingine pale hospitali. Madaktari wanaendelea kumtibu. Na huyu mama kumbe akikuja kila siku, amekuja na madawa. Ameleta paka Holy Communion. It's not Holy Communion. Anointing oil. Anointing oil amepea mgonjwa. Anatapika paka daktari anasema, mlimpea mayai yenye ijapikwa. Hati hapana. Hati ni kienyeji. Alafu tena hiyo ingine ni anointing oil. Who told you? Bwana asifiwe. Wait until you be told what to do. Ule uliambia, oh God, you know. Bwana asifiwe. Mupe nafasi. Tukimupea nafasi tutatoka katika hiyo ponde. Atuta invent our own. Bwana asifiwe. Oh God, you know. Nilikuwa nawaambia wakati mwingine, ule mama mwenye alipata watoto mapacha mara 3. Amekaa miaka 10 hakuna mtoto. Mother-in-law anamwambia, wewe unapotezea mtoto wangu wakati. Lakini yeye na bwana wake walikuwa wameamini, wakaambia Mungu, oh God, you know. Walipoenda hospitali wakaambiwa mko sawa. Hallelujah. Uko kwa ponde lakini uko sawa. Oh my God. Sasa wanaambia, oh God, you know. Wakati mwingine unaposikia makelele ya watu wenye hawafurahi na maisha yenye unaishi, na wewe unajua uko sawa, the best thing is to make a step away from them. Hallelujah. Waka make step, wakatoka pale wakakuja kuishi huko Jogoo. The 11th year. Thank God for the 11th hour. Praise the Lord. Mungu akawabariki na mapacha. Wakabebana kwenda nyumbani. To cut the long story short, wakasema tena, let's try the second time. Tena wakabebana na mapacha kwenda nyumbani. The third time wakasema sasa ya mwisho, tena mapacha. Lakini this time huko Chris Maria before watoke, wakaambia daktari, hapana. Sasa iko kifuli inawekangwa. Akisuia. Hallelujah. Akisuia sasa tuoni kama hii mambo naona inatustua. Praise the Lord. Oh God, you know. Ile mji yenye watu walikuwa wamedharau, wanaona hapa hakuna nyumba itajengwa. Watapita karibu wauliza hapa ni kwa nani? Wanaambiwa hapa ni kwa fulani. Oh God, you know. Siku moja tukaenda kutembelea mama ya Daktari Julius. Allow me just to give that testimony. Ule mji wake umejengwa. Daktari amejenga nyumba mzuri. Ukifika unaona watu wako sawa. Kauliza, mama, wewe umebarikiwa sana. Akatuambia, hata ukiona nimebarikiwa hivi, nimetoka mbali. Nilikuwa naishi nyumba yenye nilikuwa naweka juu ngozi. Unaona ile ngozi ya ng'ombe? Mvua inanyesha, sasa alikuwa anaweka ngozi juu, ikinyesha inanyesha, saa zingine maji inajaa kwa ngozi, tena inaanza kumwagika, tena anahamisha kitanda. Unaangalia unasema, mam, ulitoka hapo Sasa unakaa pale unafanya mkono hivi, unawasha stima, tap, inawaka. Praise the Lord. Pale magari inakuja nasema tidit, unafungua mlango. Pale unaweka maji, unaoga maji ya moto. Pale uendi huko nje kuingia kubalance yourself between the two magogos. Oh my God. Oh God,
you know. Praise the Lord. Say many, oh God, you know. When you tell God you know, let me tell you, it doesn't matter who your neighbor ungetaka ame. Mwambie, oh God, you know. You know you can choose a friend, but you cannot choose a neighbor. We ambia to, oh God, you know. God will work it out. When you have a leader who is leading you, when you have a driver, you submit to that driver. Ambia, oh God, you know. Ukienda kufanya on your own, utaumia. Ndimefanya watu wengi hawajabarikiwa because they have gone physical. Bwana asifiwe. Unaona hata wale wenye waliua ule MP, wamekamatwa karibu wote. They went physical. They could have told God, we don't need this MP or what. Oh God, you know. Let the Lord do it. Bwana asifiwe. My God, this is very emotional, very powerful. I want to see how I want to end this morning. I may not continue with this story. There's so many steps that we need to go ambaye tungeenda pamoja na nyinyi. Lakini nataka kumaliza hivi. Ni Mungu alikuwa anamwambia ni nini anafanya kila wakati. Hadi wakati alimaliza, kukatokea army kubwa, jeshi kubwa. Akasema, this is the tribe of Israel. Praise the Lord. Chenye watu walikuwa wamekuweka chini, wamedharau watoto wako, wamefanya nini? Na unajua ni nini? Wacha niwaambie. Mungu anatafuta watu wa kwenda maombi na kuambia, oh God, you know. Wakati mwingine tumeenda maombi ya kuomba, maombi ya vitina. Ile unaambia Mungu, mimi nakuomba kila siku, ulitendea fulani kitu fulani na hii fulani, na mimi je? Sasa hiyo wewe uko maombi. Hiyo ni maombi kweli? Hiyo ni vitina na umeweka magoti unaomba. Why don't you go say, God, you know? Bwana asifiwe. Huyu mama yangu nampenda bila yako hivi, oh God, you know. Huyu baba yangu bila yako hivi, oh God, you know. Allow me to finish very quickly. What does it take to come out of the valley? Very quickly. I'm cutting it short. Ni nini itafanya tutoke kwa hiyo shimo? Hiyo wewe na mimi tumekaa siku nyingi na miaka mingi kwa Ukristo wetu, wa Kristo, lakini in the valley. Paulo na Sila walikuwa kwa valley, lakini walitafuta siri. Oh God, you know. Mmetufunga mikono, mkatufunga miguu, na mkatufunganisha pamoja na askari, lakini walikuwa, they were praising the Lord. Na Mungu wakati alifungua minyororo ikakatika, milango ikafunguka, hawakutimua mbio, walikuwa wanatembea pole pole. Oh God, you know. Praise the Lord. What it takes to come out of the valley. Ni nini itafanyika tutoke katika hizo ponde mbalimbali? Number 1, be available for God. Kwa Kiswahili nitaweza kusema namna gani? Pengine sasa niitishe mkalimani. What it takes to come out of the valley. Ni nini utafanya utoke? Be available. God is looking for a choir that will be available. Atakupea tune ya kuimba, atawapea nyimbo ya kuimba. Mungu anatafuta wazee wenye watakuwa available. Mungu anatafuta Mkristo mwenye atakuwa available. Bwana asifiwe. We are available but absent. God uses the available. Kama hujawahi kujua, Mungu haendi kutafuta mtu mwenye ako nyumbani amtumie. Huyu mwenye ako hapa, hakuenda shule, ana hii na nini, huyo ndiye anatumika. Are you available? Ask yourself whether you are available. Are you available in the register or available in the church? That is number 1. Number 2, God will
bring you out of the valley if you are willing and you are obedient. Isaiah 1:19. Isaiah 1:19. Biblia inasema, if you are obedient and willing, you will eat the good of the land. Umeona? There are people who are eating the good of the land because they are willing and they are obedient. Biblia inatuambia you will eat the good of the land. Unaona, kuna the good of the land hapa Kenya. Hata kama economy iko vile iko hivyo, wale wenye wako willing na wako obedient, they are eating the good of the land. Wanapaka blue band kila siku. Analala ile kitanda. Samani mattress ilikuwa inchi 6. Siku hizi paka hata iko inchi 14. Ukienda huko Dr. Mattress unaona ziko. Samani ukikuwa na inchi 6 unafikiri ndio hiyo. Sasa iko kubwa. Bwana asifiwe. If you are what? Willing and obedient. God is looking for an obedient choir. God is looking for an obedient Christian. God is looking for an obedient and a willing steward. So that you can eat the good of the land. Unajua kuna watu wengi waka hata na shamba. Hawajalima hata ile sukuma ya kuweka hapo. Ukimuuliza unaonaje dunia? Unajua huyu Ruto ametunyanyasa sana. Ajapanda hata kitunguo. Ajapanda sukuma. Ajafuga kakuku. Hako kwa street anaambia Ruto ametufanyia vibaya. Huyo jamani ni Ruto. If you are willing and obedient, God is looking for an obedient Christian, an obedient citizen. Bwana asifiwe. That man who has been raised up there, he may not be doing right, but because you are obedient and willing, he will be forced to do good for you. Bwana asifiwe. How do I come out of the valley? If I am willing and I am obedient, I will eat the good of the land. This land has got a lot of good. Hallelujah. The church has a lot of good. Your business, a lot of good. Number 3, very quickly. What it takes to come out of the valley. Faith. By faith Moses, by faith Abraham, by faith, Hebrews 11. Faith. Kwa imani. Kwa imani. Hallelujah. Bwana, kwa imani. Bwana asifiwe. Kwa imani. Yes, you are suffering, you are in the midst. But by faith, my eyes, I know one day. Oh my God, one day by faith. Christianity is about faith. Christianity is not about going for witch doctors. Christianity is not about one way, Jesus. When we were growing up as youths, our bishops used to say one way, and we say Jesus. One way, Jesus. Somebody say Jesus. One way. One way. One way. Hallelujah. By faith. Na hiyo maisha ya by faith ni ngumu sana. Lakini kwa sababu hatuna otherwise, let us live by faith. Bwana asifiwe. We know whom we have believed. Point number 4. Stand on the promises of God. Isaiah 41:10. Psalms 119 verse 116. Stand on the promises of God. Wakati wengine wanasimama katika ahadi ya binadamu, wewe simama katika ahadi ya Mungu. Ahadi za Mungu asibadiliki milele. Mwimbaji aliimba.
ahadi za Bwana asibadiliki milele. Chukua ile ahadi katika Biblia, kanyaga juu yake. There was a crazy woman kule Kisumu. Siku moja alikuwa ameomba Mungu sana, akaona hii mambo yatendeki. Sasa kitu alichukua, alienda akaoga miguu vizuri, akafungua Biblia. Unajua wakati mwingine ukipata kwa vale, tusicheke, unaweza fanya vitu vingine badala ya kwenda kwa mganga, afadhali ufanye hiyo. Akakanyaga juu ya ile promise, akaambia, oh God, you know. Sasa I am not only talking about this promise, I am standing on it. Hallelujah. How I pray, my sister, my brother, you may stand in that promise. God is looking for men and women. Mungu anatafuta kanisa ambalo litasimama katika hiyo ahadi. Utakuwa unasikia uchungu na toka machozi, lakini uko katika ahadi. Oh my God. Mama mmoja alituita siku moja tumwombea, alikuwa anaenda kujifungua. Akaambiwa siku mtoto wako bridge. Wamama wanaelewa hiyo language, wazee pengine hawataelewa. Bridge ni mtoto wako namna gani? Anakaa cross, si ndio? I don't know, madaktari mtatusaidia. Lakini akaambia Mungu, na ujue hata kama ni bridge na hiyo maneno wanaongea, hakuna kisu kinagusa hii mwili yangu. Sasa tulipoenda pale, daktari wakasema kuna huyu mama sijui ni wazimu, lakini wakasema tunaelewa wakati wako namna hii kichwa inaruka. Anasema hakuna vile hata guswa na kishu na mtoto wako katika bridge hiyo. Hiyo iwezekani. Ongea na yeye mwambie hakuna njia ingine. Na yeye anawaambia na mimi hakuna njia ingine. Sasa wakaenda kuprepare, wamevaa hiyo manguo ya green yao na kila kitu. Sasa wamelete nini? Kitanda. Anaendelea kuongea na umadness yake. Bwana asifiwe. I pray that somebody in this church will start becoming mad. Bwana asifiwe. Wanaendelea kusukuma. Madaktari already wameweka huko, unajua anachukua hiyo vitu ya green, wanafungua mavisu manini. Na huyo mama anasema no way. Sasa ana cross inaitwa doorway. Unaona hiyo line ya mlango? Hiyo line ya mlango ndio ingie theater. Sasa ile wana crossisa hiyo kitu hivi. Oh my God. Wale nurses wenye walikuwa na push wanaanza kupiga manduru na makelele. Mtoto anakuja. Madaktari kukimbia, mtoto amearrive. Bwana asifiwe. Hallelujah. Paka madaktari anasema, kumbe huyu mama alikuwa serious. We have never seen this way. Kwani mtoto alipindukaje? Hakuna kisu. Oh my God. Oh God. You know, standing by the promises of God. Paka hata bwana yake alikuja, huyo mama akamfukuza. Kwa sababu aliitwa aweke sign. Na yeye mama akamwambia, "To weka signature hiyo." Yeye akasema, "Kwani umungi na nero kutogambera." Akasaini na akaenda. Yeye anaitwa kutoka nje, anaambiwa mtoto amepatika, enda lete vitu. Mama anamwambia enda ulete bag nyingine niliwacha kwa nyumba, ika hapo chini iko na kila kitu ndani, enda uniletee hapa. Lakini siku nyingine usiwe unasaini vitu mbio hivyo. Chunga. Praise the Lord. Hallelujah. Kwa nini mmekaa wapole hivyo? Are you enjoying this preaching this morning? Am I talking to somebody? Let me wind up. I may not say all these points this day. Another point you need to know, it is prayer. Prayer. What will take you out of the valley is prayer. Maombi. Bwana asifiwe, semeni maombi. Prayer will take your family out of the valley. Prayer will take that organization out of the valley. Prayer will take your business out of the valley. Prayer will take your friends out of the valley.
Prayer will bring your church out of the valley. Prayer brought Peter out of prison. Men were gathered praying in an upper room somewhere. And Peter came knocking. Praise the Lord. Prayer. May God help us. What Kenya needs today is prayer. What our church needs today, kitu yenye kanisa letu linataka sasa ni maombi. Na tutakapoomba, God will change everything. Hata Kenya chenye nahitaji ni maombi. Organization zetu mbalimbali, unaona kama ni SDA kuna vita, unaona wanapigana. Catholic ndio unaona kuna vita hapa. Pentecostal nyanguri yetu vita. What we need is prayer. Praise the Lord. Prayer will just change things. What Kenya needs is prayer. Makazi patikane, watoto wetu waache kwenda ngambo, waache kufanya vituko, waache kufanya hivi. Ombi. Hallelujah. Finally, respect God's servants and the prophets of the Lord. I wish we finish by reading Romans 13:1. Romans 13:1. If somebody can highlight it somewhere up. Romans chapter 13 verse 1. And if somebody will get it, my interpreter, kindly read it as we wind up this morning. I may not finish this. That's why ndio nilisema nikakatisha mkalimani. The time I have taken, I could have taken it twice. Singefika pale nimefika. Praise Jesus. I feel the anointing of the Lord this morning. I have never felt the way I'm feeling this morning. Somebody take a mic and read that scripture for me. Respect God's servant and the prophets of the Lord. Romans 13 verse 1. Tigakera omonto abainse asoko igwera sabale nokobwa ekiagara okobwa konde tikori gotarwetia Nyasaye na kolikoleo nokobekire na Nyasaye. Praise the Lord. God is asking us to submit. Mungu anatuuliza to submit kwa authority. If you are a wife, submit to your husband. Pengine hakuenda shule kama wewe, submit. We as citizens, our president may not be doing what you feel is right, but let us submit, including praying for him. We were working in various places, in our places of work, submit. We in the church, submit. Because it is the prophets that you submit to. That prophecy, you will get it. Praise the Lord. Because the anointing and the prayer he prays for you, it will reach you and your house. Do you know why tunaendelea kukaa katika bonde? Ni kwa sababu we have not submitted. And it is affecting our business, affecting our families, affecting even our children. As I finish, coming out of valley, may God help us to submit. Somebody say submit. Submit. I want to end there this morning, coming out of the valley. Namalizia hapo kutoka katika hilo ponde. Kama umekuwa pale, as the choir comes and sings a very light, good song, and as we make our final prayer, I don't know, sijui ni nani nilikuwa naongea juu yake. Sijui ni nini neno la Mungu linanifundisha mimi. Although I have learned so much as I was speaking, I feel the anointing of the Lord here. I feel a big transfer for you. I feel God is opening your grave and you are coming out. Unatoka kutoka hiyo kaburi, kwa sababu alisema anafungua makaburi. Hiyo kaburi ya umaskini, hiyo kaburi ya kusumbuka ya magonjwa, hiyo kaburi mbalimbali wewe ambaye unaijua, Mungu anaifungua. Kama uko pale, chukua hii opportunity.
tuombe pamoja. Oh my God, may you reach that family. May you reach that young man. Fikia ule mzee na familia yake ambaye amejihisi ni uchawi na si uchawi. May we do what we have listed. May we come out of the valley. Sauti kubwa ilitoka, mifupa ikaanza kukutana pale, kichwa inakimbia inatafuta ingine. After prayers, great things will happen. Wakati mwingine unauliza, shida yako ni nini? Pastor, ningetaka mtu nioe. Na wewe, hata mimi. Unaambia ni wangapi ambao ni wadada wajaolewa? Wanaweka mikono juu. Ni wangapi ni wandugu wajaolewa? Wanaweka mikono juu. Sasa hapa tena unatafuta nini? Kwa sababu ya maombi. Bwana asifiwe. When we pray, when you come out of the valley, God will connect you. The problem, we are connecting ourselves. You will connect yourself wrongly. Let God connect you. Mifupa ilikuwa inakimbia hapa, mkono inatafuta mkono mwingine. Miguu inatafuta miguu ingine. Kichwa inatafuta mwenyewe. Sikashikana sikakuwa kwaya kubwa. That husband is looking for you. Come out of the valley. That wife is looking for you. Come out of the valley. That business is looking for you to connect you. Come out of the valley. Hallelujah. Somebody say, connect me. Rudia kwa sauti, connect me. Yes. You are getting connected. You are getting connected. You are getting connected. I'm waiting to pray. And if you feel you can stand where you are, well and good. You feel you can walk here, we pray together, my sister, my brother. Be comfortable. You who is watching us online, join us as we pray. We want to come out of the valley. We are going to another level. Tunaenda viwango vingine. We have gotten the secret. Tunajishusha. Tunaenda viwango vingine. Tunasamea wale wametukosea. We are writing it off. Something that you are going to do, ambayo ulikuwa umeapa utafanya, cancel it. Cancel it so that you can go to another level. My sister, as we pray. Najua Bwana unaweza. Najua Bwana unaweza. Najua Bwana unaweza, hata kama itachukua muda. Najua Bwana unaweza. Najua Bwana kama uko pale unaweza. Na unajua Bwana anaweza. Tafadhali mtu asitoke nje. Kuja tuombe pamoja tukimaliza. Kama itachukua muda, najua Bwana unaweza. Najua Bwana unaweza. Najua Bwana unaweza, hata kama itachukua muda. Yesu, najua Bwana time is much gone, and I want to ask you, if you feel you want to make a step here, come and we tell God, oh God, you know. And if you feel you are comfortable where we are, it's up to you, my sister, my brother. I want us to pray and say, thus saith the Lord. Hallelujah. Najua Bwana unaweza. Najua Bwana
the final time that if you feel you are in a valley and you want to come as a sign of faith and stand here and you tell, oh God, najua we unaweza. That is the final one as I pray in Jesus' name. Najua Bwana unaweza, najua Bwana unaweza, hata kama tajukua muda, najua Bwana najua Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tumekaa katika bonde kwa siku nyingi. Wakati mwingine tumelaumu wazazi wetu, tukalaumu marafiki wetu, tukalaumu kanisa letu, tukalaumu wale ni wakubwa wetu katika kazini, tukalaumu waliyetuzaa. Kama Ayubu, wakati mwingine tukalaani hata siku yenye tulizaliwa. Bwana wa rehema, tumeimba asubuhi ya leo, adhuhuri ya leo, kwamba wewe Bwana unaweza. Baba, kuna wapendwa ambayo wamepiga magoti hapa. Mimi sina suluhisho, lakini tunajua wewe Mungu wa Ibrahimu na Isaka unaweza. Unaenda kutia wimbo mpya kwa midomo yao. Kama ni magonjwa, kama ni kutafuta kazi, kama Baba ni kufunguliwa milango, kama ni kuwapeleka viwango vingine, wewe Mungu ambaye haulali, wewe Mungu ambaye unaheshimu neno lako, wewe Mungu ambaye mtumishi wako alisema thus said the Lord. Bwana wa rehema, kumbuka wapendo ambao wamesimama pale, ambao ndoa yao iko pali pabaya, ambao watoto wao wako pali pabaya, ambao biashara yao iko pali pabaya. Bwana, watoe katika lile ponde. Bwana, hao wapendo wameweka magoti hapa. Chochote chenye wamekuuliza, chenye umejua imewaleta hapa, Baba watendee. Oh Lord, you know. Oh Lord, you know. You know for this sister. You know for their life, oh God. Father, you know, do it. Father, perform it in the name of Jesus. May they come and give a testimony that will bless everybody, to confess that Jesus is Lord. God, you know. Baba, katika jina la Yesu tukimalizia, asante kwa kila mmoja ambaye amesikia neno hili. Baba, tunajikuta katika bonde mbalimbali. Tutoe katika hiyo bonde Bwana. Turehemu Bwana. Wale ambao wametukosea tunawasamehe, na wale ambao sisi tumepanga wenyewe pengine tumeongea mabaya juu yao, Bwana wa rehema, tusaidie ili chochote chenye tumepanga kufanya kisifanyike. Pengine ni kutukana mtu, pengine ni kutenda jambo ambalo Baba alifai mbele yako. Tusaidie, hata kama ni watoto wetu, ni wake wetu Baba, ni marafiki wetu, ni wenye biashara wa karibu Baba, tunaomba msamaha tukasameana. Hata kama wale ni Wakristo tunaishi pamoja,
Baba, tunaomba ukatutoa katika hilo ponde. Bwana, unajua na unaweza. Asante kwa kusikia maombi yetu na kujibu, kwa sababu tumeomba kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Najua Bwana unawe. Go in peace and God perform a miracle. Unaweza hata kama itachukua muda. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya ibada ya leo. Naomba mtumishi wako ambaye ameweza kutupeleka katika kipindi hiki, Bwana ukambariki na muongezee. Tunaomba ututoe katika mahali ambapo ponde tumeweza kujiingiza wenyewe, ponde ambazo Bwana tumeweza kuwekwa na watu, ponde za umaskini, ponde za magonjwa. Ukaweze kutukomboa na kutunazua kutoka ponde zile, na ukaweze kufungua makaburi yetu, ili Bwana ukaweze kutuweka mahali unahitaji tukaweze kuwa. Waje kuwepo tumaini katika mioyoni mwetu, katika maisha yetu, tukaweze kuwa na tumaini tena kwamba wewe unaweza na unajua. Jina la Baba litukuzwe na libarikiwe, kwa kuwa ni Mungu. Ubariki kila mmoja ambaye ameweza kupata neno hili. Bwana, tunapoajana wengine wakienda nyumbani, uenende pamoja na wao, na wale ambao watakao paki hapa Bwana kwa muda mfupi uwe pamoja na wao pia. Tunakushukuru kwa sababu ya wenzetu ambao wameweza kututazama na hata kutusikiza kutoka mbali. Tunawaombea pia ukaweza kubarikisha, kwa kuwa ni mfalme. Kutana pamoja na mahitaji yetu kama kanisa, tumekuja kwako utusaidie na ukatupigania katika kila njia, kwa kuwa ni Bwana. Uinuliwe na utukuzwe milele yote, maana ni mfalme. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, na mtu wa Mungu asema amina. Amen, amen, amen. Bwana wabariki sana kwa sababu ya kusikiza neno, na neno hili likaweze kuleta mabadiliko makubwa katika maishani mwetu. Asante sana mtumishi wa Mungu Daktari Francis. Neema ya Bwana ikutoshe unapoendelea kumtumikia Mungu. Tumemalizia ibada yetu hapa katika mjana wa leo, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.